Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wasalimu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Wasalimu pia walijiunganisha kwa simu asubuhi ya leo. Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom kanisa. Naombeni tuketi. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa neema hii, majaliwa haya makuu kuja badani mwake. Kama Daudi wa kale alivyosema, nalifurahi uliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Tunajisikia vizuri kuja nyumbani mwa Bwana. Ngapi wako vizuri? Na wanajisikia vizuri? Okay. Tuko sawa. Namshukuru Mungu kwa sifa zote ambazo umetujalia kumpa siku ya leo, kwa kumwimbia nyimbo, kwa kumtukuza. Badani ndio mahali pekee penye furaha. Ndo nafasi nzuri kwa Mkristo. Masaa mazuri ni masaa ya ibada kwa Mkristo. Hapo ndipo tulipoumbiwa. Mengine mengi yote ni ya ziada. Lakini sisi ni vyombo vya sifa za Mungu. Sisi ni vyombo vya ibada. Kwa hiyo tusipomfanyia Mungu ibada, tumemdhulumu haki zake. Sisi tuliumbwa tumabudu. Tunawajibika kwake. Na yeye kama baba anawajibika kwetu kutuchunga, kuhakikisha tunaishi, kuhakikisha anatuchunga na anatulinda na anahifadhi maisha yetu. Na amehakikisha kabisa maisha yetu yanahifadhiwa hata tupopotea, baada kaja yeye mwenyewe akatengeneza njia ya uwezekano tuendelee kuishi. Na njia hiyo ni kwa kurudi kwenye neno lake. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tuweza kuishi kwa neno la Mungu. Na hivyo ndivyo ameleta neno kila kizazi. Kupitia nabii wake aliyethibitishwa, Mungu alileta neno. Na kwa neno hilo wateule waliishi na walipata uzima milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kututumia mpenzi wetu, rafiki yetu, nabii mzuri William Marion Branham. Kama huwezi ukampenda, basi una shida fulani, kuna tatizo fulani. Ni kipenzi chetu, ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ni mchungaji wetu, ni nabii wetu, kila kitu. Bwana tujalie sana. Kila sifa tuwezaye kumpa tunapaswa tumtupie maua. Hakunaga neno linaloitwa marehemu nabii. Nabii hafagi. Na manabii wote kwa Biblia hawajafa. Hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Wapo. Kwa sababu nabii ni kile kipawa. Nabii ni lile neno lilopata kuishi duniani. Na hata mwili wake ungelala, bado angali ananena. Mnaamini kitabu cha Mwanzo ni Musa anaongea? Musa hajafa. Bado tunamnukuu. Bado neno lake linaishi. Bado ujumbe wake unaishi. Na tunautumia na unaokoa watu. Bado Nuhu angali hai, kwa sababu ujumbe wake bado upo. Manabii wote wapo. Ndio maana Biblia hii. Na mitume wote wapo. Ukifungua Mathayo unamsikia Mathayo. Ukifungua nani yeyote yule kwenye Biblia, Petro, Paulo, nani, unawasikia bado wanaongea. Ndio maana ya Biblia bado iko hai kuonyesha hao manabii wako hai. Bwana na atubariki sana. Hata wakilala huwa bado ni manabii. Wangapi wanajua kwamba Samueli alikuwa amelala, lakini bado alikuwa nabii. Hata alipoitwa karudi, akaja akatoa unabii. Kifo hakikubadilishi tabia yako na hali yako, kinakubadilisha tu mazingira. Unakuwa mtu yule yule. Kwa manabii wako vile vile, ni mazingira tu ndio Mungu amewabadilishia, lakini bado ni manabii, bado ni mitume. Bwana tubariki sana. Kwa tunamshukuru Mungu tuko mali sahihi sana. Sana sana. Kama tu mtu yupo mwenye akili timamu na ambaye kweli ana nia kumuona Mungu, basi akiona ujumbe huu amefika. Kishaona ujumbe huu amefika mbinguni. Tumeshafika mbinguni. Kwa sababu tunakula vya kimbinguni, tunasikia vya kimbinguni. Kwa mazingira tuko duniani, kwa mazingira yanaonekana, lakini kwa yasionekana tuko mbinguni. Yesu alikuwa hapa duniani akasema niko mbinguni. Bwana tujalie sana. Mnampenda? Okay.
tunashukuru Mungu sana kuwaona ndugu na dada wote mlojaliwa kuja ibadani. Nafurahi kuwaona. Amen. Jumapili sikuwa nanyi hapa, nikuwa sopa. Kwa sopa na baadhi ya wapendwa. Na wapendwa wa sopa wasalimu sana. Sana. Tulikuwa na wakati mzuri sana, tulikuwa na ujumbe wa nje, tulikuwa na mahubiri ya nje. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta kondoo aliyesalia. Tulikuwa tunatafuta, tunajaribu kuwa Elieza kumpata Rebeka ili turudi nyumbani. Kwa hiyo tumeacha maswali huko basi. Kanisa hilo lilikuwa tuna mtu mmoja aliyepokea ujumbe mtowisa akarudi kwao sopa. Sasa hizi na watu zaidi ya 10. Wako kwa 15 hivi 16. Kwa hiyo ni kanisa linakuwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana sana. Basi watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi wamesema mbona hakuna jumbe zingine tena mnazurusha, na wakampigia Amos kelele. Amos akaamshwa, Ali amekuja. Bwana Yesu kubariki sana. Ndugu Amos, tusalimie ndugu yangu, tusalimie kabisa, tumekumisi muda mrefu, tusalimie. Amen. Ishakuwa sehemu ya kanisa hili. Huwezi ukatupenda ukabaki hivyo hivyo. Mungu atakufanyia kitu. Na amesha kufanyia. Kabisa. Bwana Yesu Kristo abariki. Mungu abariki sana. Amina. Nafurahi kuwa miongoni mwenu. Nafurahi sana. Bwana abariki. Nashukuru ndugu. Jisikie vizuri. Na sisi tunajisikia vizuri unapokuwa hapa. Kwa hiyo zitarushwa hizi tena. Nyimbo zizo imbo ya leo asubuhi na zingine zitakazoendelea na mahubiri ya leo na kuendelea kadri atakavyokuepo hapa zitarushwa, tutazipata na watu watazipata. Mungu awabariki. Tunajisikia vizuri kwamba watu wanapata matokeo mazuri ya kiungu kwa kusikiza jumbe tunazohubiri sehemu mbalimbali ambazo hapo sanarusha, na watu wameleta shuhuda nyingi mbalimbali nao kwenye simu kutoka nchi mbalimbali na ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kufanya hivyo. Bwana anawabariki sana. Na wengi walibatizwa wiki zilizopita, hatukuwasimamisha wote kwa ujumla. Walioamini mwaka huu 2024 wote tuliowabatiza mwaka huu, simameni mtupungie mikono. Wote mlioamini mwaka huu. Naona kanisa hilo. Bwana Yesu awabariki sana. Amina, na jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo linatosha kuwa kanisa peke yake. Hata wengine wote tungelala tuondoke, hilo ni kanisa. Akasema Paulo akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko Efeso na kadhalika, na Paulo akapita nchi zile. Akasema mlibatizwa Roho, mlijazwa Roho Mtakatifu, hata kusikia hatujasikia. Sasa basi mlibatizwaje? Sasa kwa ubatizo wa Yohana. Sasa basi Yohana alihubiri habari za yeye ajaye nyuma baada ya ubatizo, baada ya mahubiri yake. Kuna mtu angekuja nyuma naye angeleta Roho Mtakatifu. Waliposikia hayo wakabatizwa tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na walipobatizwa Yohana Paulo akaweka mikono yake juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kutamka yote Bwana aliyowajalia. Na jumla yao hao kadha wa kadha walikuwa 12. 12 kwa Bwana ni waamini kadha wa kadha. Ni waamini wengi. Yali sema wakiwepo wawili au watatu. Kwa hiyo wakiwa zaidi ya watatu ni wengi. Wakiwa saba ni wengi. Sasa hapa ni zaidi ya saba mliosimama. Na Mungu awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kanisa hivyo ndio kukua. Lakini itafika mahali tutabananishwa na huduma hii. Kukuhoji mtu mmoja mmoja, waamini wale wa muda mrefu. Umewaleta wangapi kwa Bwana mwaka 2024? Kila mtu atakuja hojiwe wakati mmoja, tutabananishana. Ulishawaleta wangapi tangu ulipopokea ujumbe? Wewe ulishaleta wangapi ambao unaweza kusema hawa niliwashuhudia? Walikuwa madhebuni wakiwa napigana ujumbe kabisa, na hata hawajui ujumbe ni nini. Nikaanza na sifuri, hatimaye wakamwona Bwana kupitia shuhuda zangu nilizowashuhudia. Hatimaye wakaja wakabatizwa, ni hawa hapa. Hiyo ndio taranta ambayo Bwana alitoa kwa watu mbalimbali.
mwingine akaificha chini, lakini wengine wakazalisha. Walipopata hawakuweka, hawakuiweka tu chini, wakaweka kwa watu wa riba. Na hao watu wa riba ni wewe, unashuhudia mtu fulani kumbe umempa mtu wa riba, umewekeza ili baadaye yeye na akivuna wengine wote wale watakuwa nyuma yako siku ile. Dada mmoja alikuwa anakaanga mandazi, anafanya kazi ngumu sana, anafanya kazi ndogo sana dhaifu ya kupata kipato, akusanya tu senti yake mwaka mzima. Akaja akamwalika mhubiri mmoja, akahubiri hapo, waliohudhuria ni watu watatu kwenye huo mkutano. Uona dada amefanya kazi ya kuchosha, anajua watu watakuja mji mzima hapo. Alikuwa na kiu watu wasikie habari za Mungu kwenye mji wake. Na akafanya kazi hiyo ngumu kwenye umaskini, akakusanya visenti, akamwalika mhubiri. Akamlipa mhubiri amuwezeshe nauli na vitu gani na chakula muda wote anapohubiri hapa. Umeshaona? Labda na kukodi tu vyombo kidogo ili sauti angalau ifike, kama alihubiri kwa mdomo sijajua. Lakini yule mhubiri alihubiri kama siku ngapi kadhaa, wahudhuriaji walikuwa watatu. Lakini Mungu kumbe huwa hafeli. Yaani mambo ya Mungu, hata ukiona kama ameenda kombo, kumbe ndio njia yake hivyo hivyo. Jamaa kahubiri watu watatu ndio wanahudhuria. Na moja kati ya hao watatu ni ndugu Mdi. Ndugu Mudi, kama mlishamsikia kwenye ujumbe, kwa nabii akimsema. Na akaokolewa huyo mtu mmoja, Mdi ndiye aliyokolewa kwenye hayo mahubiri. Wale wawili walisikiliza tu, mmoja ndiye akakata shauri, akatuba, akabatizwa. Baada ya miaka kadhaa, Mudi akaleta uamsho duniani, akaleta mamilioni ya watu kwa Kristo. Kumbe ni Mungu alikuwa anamuunga mkono yule mama. Hey, na nabii akasema siku ile ya hukumu huyu mama ataona nyuma yake kuna mamilioni aliyowahubiri kupitia kazi yake ndogo. Kwa hiyo una jambo la kufanya. Nina jambo la kufanya. Hatukai tu hivi hivi, tuna jambo la kufanya. Amina. Fanya jambo lolote lolote ndani ya uwezo wako kwa ajili ya falme wa Mungu. Lolote lile. Fanya chochote. Bwana tujalie sana. Ikifikia kumtumikia Mungu, mtumikie kwa njia yoyote, kwa yote yaliyo ndani yako. Ukisikia tu moyo unakusukuma kufanya jambo fulani, lifanye. Wala usianze kushawishi wengine, ni wewe. Ni wewe ndio imekutokea hivyo, lifanye. Halafu kilifanya umemtumikia Bwana. Na useme Mungu, mimi ni mtendakazi tu nisiye na faida yoyote. Nimefanya tu ulio wajibu wangu. Mtumwa asiye na faida yoyote. Sijafanya ili nipewe asante. Nimejisikia tu kama yule mwanamke mshunami aliyefanya nini, aliyemjengea nabii kibanda, hakuhitaji asante yoyote. Wapo sasa tukupandisha cheo, tukuombee nini kwa mfalme, sio afanye, akasema sihitaji. Mbona huna mtoto, tukuombee Mungu akupe mtoto, sasa sihitaji. Wakasema sasa tunakupa mtoto, hata kama umekataa tunakupa. Na akapokea. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo tuweza kufanya jambo lote ndani ya uwezo wetu. Na baya kasea ukisikia kupiga makofi, piga. Kama kuna chombo cha kugonga gonga kubwa tu kilete kamziki fulani kwa jabu na gonga. Chochote kicho ndani ya uwezo wako fanya. Natumia kitu kizuri chochote kicho nacho kwa ajili ya Bwana. Kama na sauti nzuri itumie kumsifu Bwana. Kama na piga makofi vizuri, piga vizuri. Kama na haleluya bora, piga haleluya nzuri. Kama unaweza karuka ukafika kwenye kenchi ni sawa tu kwa ajili ya Bwana. Mfanyie Bwana chochote kicho ndani ya uwezo wako. Piga kigeregere cha maana. Bwana anastahili vitu vizuri. Bwana Yesu abariki sana. Amin. Tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, Mungu wa miungu yote, mfalme wa falme wote, Bwana Yesu ndio jina lako ulolitukuza mbinguni na duniani. Tunakuita kwa jina hilo asubuhi ya leo. Shuka ubariki watoto wako. Wasaidie watoto wa Mungu ambao wamejitolea asubuhi ya leo, wakija kupitia barabara nyembamba hizo za mji wa Sumbawanga, kwa mguu, kwa baiskeli, kwa bajaji, kwa magari, wamefika. Naomba uwabariki wageni wako hawa. Ni wageni wako wamekuja nyumbani mwako Bwana. Na wakati wanakuja hawakuja mikono mitupu. Walikuwa na vichache mikono mwao kutokana na maisha yao duni walionayo.
naomba uvipokee Bwana Yesu. Wamekutolea sadaka na fungu la kumi na matoleo ya shukrani na marimbuko na kadhalika. Uwapokee Bwana Yesu. Pokea zawadi zao, pokea hizo sadaka zao, matoleo yao, na uwabariki. Nyuma ya maisha hayo kuna haja nyingi sana. Wewe ulipokea za Cornelio, na nyuma ya Cornelio ukaona anahitaji uzima wa milele, ndipo kamtuma malaika na kumwagiza aende kwa Petro ili apate uzima wa milele. Sasa Bwana, nyuma ya maisha haya kuna haja mbalimbali, naomba uwapee. Na mzee wetu hapa mgeni amekuja akiwa na vichache mkononi, vitu vya kutakasia kanisa lako kwa usafi. Mubariki Bwana, nyuma ya maisha hayo kuna haja. Msaidie asitoke mikono mitupu, umfanyie maajabu yako, kwa kuwa yuko nyumbani mwa Bwana. Mungu mpenzi mwenye rehema, wageni wote walio mlangoni mwetu tunaomba wabariki, na waliojiunganisha kwa simu kote kote naomba wabariki wote. Simwachi hata moja, wala usiwapungukie. Wana haja mbalimbali watoto wako. Asubuhi ya leo tembelea kila mmoja, wawajua kwa majina yao, wajua mawazo yao yanayopita ndani mwao, wajua shida wanazopitia na changamoto wanazokabiliana nazo. Una njia na jibu la kuwafanyia, kuwasaidia watoto wako, kuanzia aliyeko mimbarani paka bawabu wa mlangoni. Unaweza kutushughulikia kabisa, hata watu leo kwenye ukuta wa jengo hili paka waliojiunganisha kwa simu. Tunakukabidhi maisha yetu yote Bwana Yesu, yahudumia asubuhi hii ya leo kimbinguni, kwa ishara na maajabu yakiambatana na huu ujumbe. Kwa neno utapolithibitisha, lithibitishe kwa nguvu za kimbinguni na kwa matendo ya kimbinguni. Ndipo tunajiachilia kwako, na tukileta ujumbe na somo tukalisoma mikononi mwako, tukiomba uendeshe jambo lote zima kwa ujumla, kwa utukufu na kwa heshima ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mwampenda, Mwanzo 1:26 hadi 28. Maandiko yanasema hivi. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Nafikiri ndio hapo. Amen. Mkatawale na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Twende Warumi 18. Warumi 8:18 samani. Warumi 8:18. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na marimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana wenye mamlaka. Kwenye Kiswahili walisema tukufanywa wana, lakini kwenye Kiingereza wana wenye mamlaka, yani ukombozi wa mwili wetu. Sio ukombozi wa miili yetu, miili yetu, ukombozi wa mwili wetu, kanisa, mwili wa Kristo.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, neno lako ni amina. Tunasema asante kwa somo hili tulori, kwa mavifungu hivi tulivyovisoma. Kutoka hapo ulete maajabu yako, maana wewe si wa kawaida. Nawe kupitia mafungu yasiyo ya kawaida unaleta vitu visivyo vya kawaida. Tunataraji kupokea mambo hayo asubuhi ya leo, maajabu yako, katika jina la Yesu Kristo tubariki. Amen. Amina, mwaweza kuketi. Kichwa cha somo letu asubuhi ya leo, kama Mungu atatujalia tukipate vizuri, kwa nimejaribu kuandika hapa. Amen. Man lost his origin. Mwanadamu alipoteza asili yake. Through the fall. Kutokana na ile anguko. Kupitia anguko. Mwanadamu alipoteza asili yake kupitia lile anguko. Jina la Bwana barikiwe sana. Kupitia ile anguko Edeni, mwanadamu alipoteza asili yake. Tutatuone hiyo mwanadamu alikuwaje. Afu hiyo asili aliyopoteza ni nini? Yukoje, asili yake ni ipi ambayo amepoteza? Lakini tumesoma kitabu hiki cha Warumi kwamba Mungu anamwonyesha Mtume Paulo kwamba mwanadamu atarudia utukufu wake. Atarudia hali yake, mpaka maumbile yanaugua, yanasubiri huyo mwanadamu yule ambaye Mungu alimweka duniani Edeni kabla ya anguko arudi tena. Kwa sababu alipopotea na maumbile yote yalipotea pamoja naye. Sasa maumbile yanaugua, viumbe vinaugua, vikitazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa au kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Manake wana wa Mungu wamejificha huko ndani, hawajulikani. Kwa ulimwengu unatazamia kuwaona, maumbile yanatazamia kuwaona hao wana wa Mungu. Tunasikiaga wana wa Mungu, tunataka tuwaone. Bwana tujalie sana. Kwa mwanadamu alipoteza asili yake katika lile anguko la Edeni, au kupitia lile anguko la Edeni. Kwenye kitabu cha maswali na majibu cha Nabii Branham, swali la 42. Amina, aya ya 280 hadi 282. Aya 280 hadi 282. Swali la 42 utaenda kuisoma nyumbani, au pengine kama na tablet ukinanua unaweza ukaclick ukaipata mara moja. Na Biblia inasema, tazama, hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Sivyo? Vema, Mungu ni nani? Roho. Yohana Mtakatifu sura ya 4. Yesu akisema na yule mama kule kisimani, yeye alisema Mungu ni roho, nao wamwabudue imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sivyo? Kama Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, yeye alimuumba mtu aina gani? Mtu roho. Jina la Bwana barikiwe sana. Mara nyingi tumesikia watu wakisema, unajua sisi ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu, wakimaanisha huyu. Sio. Huyu sio sura ya Mungu. Huyu wa mwili, huyu wa nje. Huyu wa nje, huyu anayegusika, sio sura ya Mungu, wala sio mfano wa Mungu. Lakini yupo ambaye ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Amina. Mnampenda? Amen. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Vile Mungu alivyo, ndio hivyo yule mtu alivyokuwa. Kwa ukimjua Mungu alivyokuwa, ndivyo yule mtu alivyokuwa. Mungu ni roho, kwa hiyo mtu alikuwa mtu roho. A spirit man. Mtu roho. Ni roho tupu, haina mwili, haina mfupa. Ndivyo mwanadamu alivyo. Yeye ni roho, kama Mungu alivyo roho. Na mwanadamu naye ni kiumbe cha kiroho.
ni kiumbe cha kimbinguni, na alikabidhiwa miliki hii ya dunia, vyote avitawale akiwa hana mwili, akiwa ni mtu roho, anatembea kama kivuri, ni roho tupu, lakini ina utu, inaweza kaongea. Amen. Ni mtu roho, ni kitu cha kimbinguni, aweza kupita popote bila kuzuiliwa na chochote. Na alikuwa anasafiri si kwa njia ya gari wala basi wala ndege, kwa njia ya wazo tu, ameshafika anapofika. Alitembea kama upepo. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Na hata akitoka kwenye mwili huu sasa hivi, huwa anarudi ile hali ya kimbinguni. Na hiki kimwili ni boxi, ni vazi tu, ambalo mwanzo mbili Mungu akamuumbia mwili. Kwa Mungu amemuumba mwanadamu hatua mbili. Ya kwanza ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ya pili ndiye akaumba maudongo. Udongo akaufinyanga. Akaumba miguu kama dubu, mikono kama nyani, na uso kama nyani. Akamwekea vitu kadhaa. Ni jumba ambalo mtoto wake wa mbinguni ataishi. Ndipo akamchukua yule mtoto akiwa roho, akampulizia ndani ya kiudongo, ndipo mtu akawa nafsi hai. Jina la Bwana barikiwe sana. Na tunapoondoka hapa duniani, hawa wawili huachana, wa mbinguni huchomoka na wa duniani anaanguka chini. Wa duniani anatengenezewa jeneza, anarudishwa kwenye udongo alikotokea, na yule wa mbinguni anarudi kwao. Yule wa mbinguni ndio mtu wa Mungu, huyo wa duniani ni mtu wa duniani. Na ndiye alikuwa anasumbua hata huyo ndugu yetu, hata huyo dada yetu, huyu wa duniani alikuwa ni msumbufu sana, kwa sababu kwao ni hapa hapa na atabaki hapa hapa. Yeye wala haji kwenda mbinguni. Mwili na damu havitaurithi ufalme wa Mungu. Hatutanyakuliwa na huu. Huu unabaki. Hata tukikutwa hai, huu hauendi. Wenyewe utabadilishwa, utaletwa kimbinguni. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na asili ya kwanza. Na asili ya kwanza alikuwa mtu roho. Aliongoza maumbile kama Roho Mtakatifu anavyoongoza waamini. Yeye alikuwa anatembea, anaongoza wanyama. Wanasikia mvumo lakini hawamuoni kwa macho. Mwanadamu alikuwa hivyo. Alikuwa anaweza kavuma kawaswaga wanyama, nyati, wakaenda. Nguvu fulani na mamlaka fulani inawaongoza. Lakini hawasingeweza kuiona, ila wanahisi. Amina. Mungu akaona hakuna wa kuilima ardhi, wa kuitunza. Hakuna wa kugusika, mwanadamu wa kugusika hayupo, ila mtu roho yupo. Wa kugusika hayupo. Ndipo akamuumbia mwili wa udongo, wa mavumbi. Akakusanya element 16. Huu mwili unatokana element 16. Zinc, calcium, potassium, nitrogen na kadhalika. Ipo nisha ya orodhesha mali fulani. Mwili wa mwanadamu umeundwa na element 16. Na hizo element ndizo mavumbi. Akakusanya zikaunda mwili. Mungu akaunda mwili wa mwanadamu ambao una mifupa na nyama. Ndipo akampulizia wa kimbinguni mle ndani. Ndipo tukampata mtu anayegusika, lakini ndani ni wa mbinguni, mwenye ishara na maajabu, na nje ni mwili, na anakula na anakunywa. Yule wa ndani alikuwa, yule wa kwanza kuwa hali hanywi. Na tukaporudi kwenye hali yetu, amina, hali yetu, yani kama tukilala sasa hivi, kalala ukaondoka, huo mwili ulionao wa mbinguni hauli, haunywi. Ni mwili roho, hauhitaji maji unywe, kwa sababu hata hauna makoromeo, ni mtu roho. Hauna mautumbo, hauna mavitofu na vitu gani, na magoti ya kukunja na nini. Yenyewe yote ni roho, inaweza katembea vyovyote vile, ikatokea popote pale. Haiumii hata ikitokea kwenye ukuta, haiumii wala haivunji ukuta, kwa sababu ni mtu roho. Bwana anawabariki sana. Sasa Mungu alipomchukua mtu roho huyu Adamu, akamweka ndani la udongo, na hata la udongo likahuishwa, hata la udongo likapewa uwezo wa ya kimbinguni. Nao ya udongo ikawa imeambukizwa kama smaku inavyoambukizwa. Nao ya kimwili ikawa na maajabu. Adamu akawa na mwili wenye kugusika na wenye kushikika, lakini anaweza kupita kwa milango imefungwa.
ndivyo Adamu alivyokuwa, ndio asili yake. Ikawa hahitaji mlango funguliwe ili apite. Yeye yeah, anaweza kapita popote pale, na huko ana mwili ulio mgumu. Anaweza kajisikia ale au asile. Alikuwa anaweza kaamua vyovyote vile. Jina la Bwana barikiwe sana. Alale usingizi au asilale usingizi, ilikuwa iko juu ya mamlaka yake mwenyewe. Akipenda pumzika na pumzika. Bwana tujalie sana. Hivi ndivyo asili ya mwanadamu ilivyokuwa. Hebu twende mbele. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Aya 281. Katika Mwanzo 2 hakukuwa mtu wa kulima ardhi. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, si kwa mfano wake, lakini mfano wa uhai wa wanyama. Naye akaiweka roho ya mwanadamu katika huyu mtu mnyama, huyu mtu mnyama hapa. Huyu mtu ni mnyama. Ni Biblia tu kwa ujumbe wa Branham itakwambia vile ulivyo. Sayansi haiwezi. Kwa sababu sayansi si kitu cha rohoni. Sayansi ni bongo za wanadamu. Haziwezi kuelewa mambo ya Mungu. Yabidi tupate mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Ana roho wa Mungu. Na roho wa Mungu aje amuelezee mwanadamu alivyo. Na hapo tukiona kwenye picha kuna kiumbe cha kimbinguni. Kinaitwa nguzo ya moto. Nacho kikaonyesha mwili kinavyotumia duniani. Kwa nguzo ya moto ndani ya Branham ndio inahubiri ujumbe. Nguzo ya moto ndani ya Branham ndio inatuelezea mwanadamu yukoje. Sio Branham anaelezea, ni nguzo ya moto. Ninanukuu nguzo ya moto. Hallelujah. Ninaponukuu ujumbe na nukuu maneno ya nguzo ya moto, sinukuu maneno ya mwanadamu. Maneno ya mwanadamu yatashindwa, lakini ya Mungu yatafaulu. Ndio maana unasema Branham anasema, Branham anasema, ni ile nguzo ya moto inasema. Jina la Bwana barikiwe sana. Nguzo ya moto ilikuumba mimi na wewe. Nguzo ya moto iliumba mbingu na nchi. Nguzo ya moto ilimuumba Adamu. Nguzo ya moto ikaja kumtafuta Edeni. Nguzo ya moto ikaenda kwa Musa. Nguzo ya moto imetengeneza kila kitu. Nguzo ya moto mpaka leo. Nampenda. Nguzo ya moto ikavaa mwili, ikaenda Kalvari. Nguzo ya moto. Haleluya. Ikalipa deni. Nguzo ya moto ikasani mtoka kwa Mungu na rudi kwa Mungu. Nami si wa dunia hii kama ninyi msivyo wa dunia hii. Na sisi ni nguzo za moto ndogo ndogo, zikiunganika zinakuwa nguzo za moto kubwa. Mungu atujalie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Unapoona hapo picha unaona nani? Sioni mzungu. Namwona Mungu ndani ya ngozi nyeupe. Namwona Mungu ndani ya mzungu. Kinachomata hapo ni yule Mungu aliyeko ndani. Huyo ndiye anayemwinda. Mungu ndani ya Branham. Nimeona wahubiri wote duniani, lakini mhubiri aliyebeba Mungu kizazi hiki nimemwona William Marion Branham. Huyo ndiye amethibitishwa na mbingu. Huyo ndiye ametumwa na mbingu. Yeye ndiye mnenaji mkuu. Haleluya. Sisi ni wapiga debe wake. Tunapiga debe, tunarudia maneno yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Panahitaji wapiga debe. Hawezi kujisemea mwenyewe. Aseme jamani, mnavyoniona nina Mungu. Yabidi mtu mwingine amsemee. Oh, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Yeye anakuja kusema mimi ni ndugu yenu mwenye dhambi kuliko wote aliyokolewa kwa neema. Lakini hajitaji ni nani. Asa ninyi heshima naweza kupata ni teni tu ndugu. Nimepata majariwa niitwe ndugu. Kuitwa ndugu ni kitu kikubwa. Hata msinite nabii, niteni ndugu. Haleluya. Lakini sisi tunasema sasa tumekutambua kweli, wewe ni ndugu, lakini wewe ni nabii, wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Wewe ni zaidi ya Nuhu, wewe ni zaidi ya Henoko, wewe ni zaidi ya Musa, wewe ni zaidi ya manabii wote. Haleluya. Wewe ni nabii ongeza, nabii plus. Wewe ni nabii plus. Nabii plus Yesu. Wewe ni nabii plus Yesu. Haleluya. Ni Branham ongeza Yesu. Huu ndo nabii tunaye kizazi hiki. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Mnampenda. Niliwaambia siku ile
tofauti ya Yesu alivyo na mahusiano na Mungu na Abraham alivyo na mahusiano na Mungu, tofauti yao ni hii. Yesu, haleluya, kwa mwili ni mwanadamu, lakini mwili wake sio na dhambi. Yesu mwili wake haujakombolewa, mwili wake umezaliwa ni mtakatifu. Haukutokana na yai la mwanadamu, haukutokana na mbegu za mwanadamu. Mwili ule sio wa Yusufu wala yai la Mariamu. Angezaliwa hivyo angekuwa mdhambi. Ilibidi Roho aje amtie Mariamu kivuri, tena Mariamu bikira, haleluya, alafu aumbe yeye seli za damu, seli za damu, haleluya, aumbe kiumbe chake mwenyewe, maumbile mapya, aumbe mwili na damu, mwili wa damu, mwili unafanana na mili yetu. Alifinyanga mwenyewe kama alivyofinyanga wa Adamu. Wa Adamu alifinyanga kwenye mavumbi, wa Yesu kafinyangwa tumboni. Haleluya, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Hata Melkizedeki uliumbwa kwenye mavumbi, kwa ardhini. Element 16 zije zizongezonge mwili, akaitwa Melkizedeki, akaenda kwa Ibrahimu. Lakini wa Yesu uliumbwa tumboni mwa mwanamke, kwenye tumbo la kibikira, uzazi wa kibikira usiojua mme. Kwa mwili unakuja ni mtakatifu, hauna dhambi, lakini umezaliwa na mwanamke. Maana ilibidi apite njia ile tumepita, ili awe na uwezo wa kutukomboa. Alikuwa amepita njia nyingine kuja kufanyika mwanadamu, hizo hazikatukomboa. Alifanyika Melkizedeki, lakini hakuzaliwa na mwanamke. Nasi tulianguka kupitia mwanamke, naye akaja hajapitia mwanamke. Akawa hana baba, hana mama, hana mwanzo wa uhai wake wala mwisho wa uhai wake. Adumu kuhani milele. Huyo hangetukomboa. Alitwa baba Melkizedeki, Mungu mwenyewe akivaa mwili wa binadamu. Alikula, alikunywa kwa Musa, kwa namaanisha kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamlisha nyama, akamchinjia nyama, akampa na mikate na maziwa. Alikuwa ni Mungu mwenyezi aliyevaa mwili wa kibinadamu, lakini asingeweza kutukomboa kwa sababu sheria za ukombozi alikuwa hawezi kukidhi vigezo. Sheria zake mwenyewe alijiwekea. Anayetaka kukomboa lazima awe wa jamii hiyo anayoikomboa, awe ndugu wa hao watu wanaokombolewa. Akiwa Melkizedeki hakuwa ndugu yetu, maana sisi tuna baba na mama. Yeye alikuwa hana baba na mama, kwa hakuwa jamii yetu, japo alikuwa mwanadamu, lakini hakuwa sio jamii yetu. Kumbe alikuwa amekuja akiwa kwenye mwili huo alojiumbia, aone uwezekano wa kupata kizazi, ili aje jifanye ndani ya kizazi hicho. Ndipo akamtakasa Ibrahimu, akamchagua yeye awe ndio kizazi kienda kikichunga, kije kimpate mwanamke, aje mpate mwanamke kwenye kizazi hicho, aje mpate mwanamke amlinde sana, asijichafue, awe kama Hawa kabla hajajichafua. Alafu au amechumbiwa na mtu kama Hawa alivyokuwa mchumba wa Adamu. Amen. Hallelujah. Amen. Maana Hawa na Adamu walikuwa wachumba, alikuwa bado hajakabidhiwa kama mke wake kamili, kwa sababu walikuwa hata wako uchi hawajui, kwa hakujua kitu chochote. Hisia za mapenzi ya kimwili hazikuwepo. Walikuwa kama vitoto vichanga vikicheza tu, hata vijui viungo vyenyewe vikoje, hawakujua chochote. Walifunikwa na utukufu, vazi lao likuwa ni utukufu wa Mungu. Siku moja tutatoka kwenye mili hii, hatutavaa ututusuti za kushonwa na mwanadamu, tutavaa suti ya mbinguni, na hiyo ni utukufu. Vazi sostengenezwa kwa mikono, vazi la kimbinguni, tutavikwa utukufu.
Na Paulo anasema naye sabu mateso ya sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakofunuliwa kwetu. Kuna utukufu unakuja, utamzunguka mwaminio, utukufu utakuzunguka, utukufu utakuzunguka. Ni vazi jeupe, ni utakatifu wa Mungu utakuna kuzunguka. Una rangi saba, na ukizona kwa ujumla zinakuwa nyeupe, na kukenda binguni zinakuwa rangi 14. Saba, saba, 14. Ukijumulisha zinakuwa umbo la nguzo ya moto. Nampenda, maweza kuketi. Jua hili unaliona lina rangi saba. Hili jua unaliona lina rangi saba. Ukiziangalia kwa ujumla zinakuwa nyeupe. Ndio huu mwanga. Ukizipunguza mwanga kwa njia ya ukungu unapata rangi saba hizo hapo. Chukua maji bugia mdomoni, priza kwenye jua, utaona rangi saba hizo. Kumbe mwanga una rangi saba. Chukua kioo cha prism, punguza mwanga, spidi ya mwanga uipunguze spidi kwa chupa ya prism au kwa glasi ya prism. Hicho kioo cha prism kinapunguza spidi ya mwanga, unaona hizo rangi saba zimepita. Tuko pamoja? Na hivi ndivyo rangi saba ziko duniani. Yesu alipokuja duniani akaangikwa msalabani, alitoa mionzi rangi saba zikachapa duniani kama upinde wa mvua kustakasa kanisa lake. Rangi ya kwanza kanisa la Paulo, rangi ya pili kanisa la Eneas, rangi ya tatu kanisa la St. Martin, rangi ya nne kanisa la Korumba, rangi ya tano kanisa la Martin Luther, rangi ya sita, hallelujah, kanisa la Wesley, rangi ya saba kanisa la Branham. Rangi saba tunavikwa, rangi saba. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Rangi saba hizi ndio vazi letu. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Tuko pamoja? Mnampenda? Hallelujah. Lakini ziko rangi saba duniani, ziko rangi saba mbinguni. Zikiungana kuna upinde wa mvua duniani, upinde nusu duara, na mbinguni kuna nusu duara. Zikiumana, akaambiwa Yohana panda hata huku juu. Alipopanda akakuta ni mduara wa rangi saba, na walipoona kwa ujumla akakuta ni rangi ya zumaridi, na rangi ya zumaridi ni rangi ya kaharabu, na kaharabu ni nguzo ya moto. Amen. Kwa ujumbe wa saa ni rangi ya zumaridi. Tuko pamoja? Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mnipate. Tuko wakati ambapo zote mbili zinaungana. Lakini hebu niseme moja hapo, nilikuwa nimeiruka moja. Rangi ya sita nimesema ni John Wesley, saba ni Pentecoste, afu Branham analeta zote mbili pamoja, ya mbinguni na ya duniani anaunganisha. Ndo anampa bibi harusi ujumbe huo ambao ni ya kimbinguni na ya nyakati saba za kanisa, zote anaumanisha pamoja, analeta kitu kizima. Nusu mbili ni sawa na nzima moja. Hallelujah. Nusu ya nyakati saba za kanisa na nusu iko mbinguni, inashuka vinaumana, vikisha umana na kuwa nzima moja. Alafu ndo ujumbe wa bibi harusi. Tuna kitu gani pendo? Tuna kitu kikuu sana. Tuna rangi ya zumaridi, sio tena upinde wa mvua, bali zumaridi. Tuna rangi ya kaharabu, nguzo ya moto. Ndo ujumbe wetu. Hawa watu shetani atawahara. Hawa watu hawashikiki, hata mauti na wakimbia. Moja siku hizi tutakapoingia kabisa ndani ya rangi ya zumaridi, mauti na magonjwa na shida zitakimbia zenyewe. Yesu yeye alikuwa rangi zote, alikuwa ni saba ongeza saba. Yesu alikuwa ni utimilifu wa rangi zote.
Akifika kwa magonjwa ulikuwa unaona analalamika, yanakimbia yenyewe. Pepo zinaweweseka zenyewe. Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona Yesu hajasema kitu? Moja siku hizi utaingia baadhi ya nyumba, kumbe kuna mapepo, kumbe kuna majini, kumbe kuna uchawi, vitafumuka vyenyewe. Kwa sababu wewe ni yote. Wewe ni rangi ya zumaridi. Wewe ni nguzo ya moto. Ikiingia popote shida zinaondoka. Yesu alikuwa akienda kwenye makaburi. Kaburi kipata neema, Yesu akaenda. Yule mtu amefufuka. Ndio maana unasikia Yesu alikuwa hahudhurii misiba. Soma Biblia uone. Yesu alikuwa hahudhurii misiba. Yote aliyohudhuria walifufuka. Yaani yote aliyopata neema Yesu akaenda, walifufuka. Maana yeye ni uzima na ufufuo. Hawezi kukaa kwenye mauti na yeye ni uzima. Mauti baki ni mauti. Mauti ilikuwa inakimbia. Uzima unatawala. Peleka nuru popote. Nuru hata iwe ndogo vipi. Peleka kwenye giza, giza litakimbia. Lakini huwezi kupeleka giza nuru ikakimbia. Wewe peleka giza kwenye nuru uone. Giza litakimbia kwenye nuru, haisogei. Lakini nuru sogeza, mwanga una nani, giza linakimbia. Mwanga unatawala. Hivi ndivyo message ilivyo. Message ni mwanga mkuu unaong'aa. Uingize kwenye moyo wa mtu, giza lote litakimbia. Ndio una ujumbe wa leo, nina nuru ya leo, asubuhi ya leo. Nataka niingize moyoni mwako kwa neema ya Mungu kwa Roho Mtakatifu, alafu giza litakimbia, alafu utajiona asili yako ukoje. Utajijua asili yako. Maana mapepo yote yataondoka moyoni. Dhambi zote. Na Beza mhubiri kazi yake ni nini? Ni kuondoa mawingu, kuondoa utusitusi, kuondoa giza, ili nuru ikuangazie. Ndio maana ya kuhubiri. Mhubiri anakuletea ushawishi, hukuonyesha wewe ni nani. Anakondolea hofu na mashaka ambayo shetani alikuwa amekuwekea. Anaviondoa, alafu unashangaa ulivyo. Kwanza nimekosaje hili jambo? Hiyo ni kazi ya mhubiri, kipawa cha Mungu ndio kinafanya hivyo. Mungu anawabariki kwa wingi. Mnampenda? Basi turudi hapa. Sasa mwanadamu wa kulima ardhi hakuwepo, ila mwanadamu roho alikuwepo. Katika Mwanzo 2 hakukuwa na mtu wa kulima ardhi. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Si kwa mfano wake, lakini kwa mfano wa uhai wa wanyama. Naye akaiweka roho ya mwanadamu katika huyu mtu mnyama hapa, naye akawa nafsi hai. Sasa hiyo ndio tofauti kati ya mwanadamu na wanyama. Tofauti ya sisi na wanyama. Wanyama yeye Mungu aliumba tu na akawafanya wao hivyo hivyo. Lakini kwa mwanadamu alitangulia kumumba mwanadamu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tuko pamoja? Na akapumzika. Huyu amekuja baada ya pumziko. Wakati kazi Mungu alishamaliza. Ni ziada. Hii ni ziada. Ni baada ya Mungu amepumzika, amemaliza. Ndio akaona hakuna ukulima. Lakini mwanadamu yupo, ila hagusiki. Lakini wakulima ardhi wa kugusika hayupo. Ndipo Mwanzo 2:7 akaumba mavumbi ya ardhi. Labda unasema isome kwa Biblia nione. Unaisema tu. Hebu tuione kwa Biblia. Ni kweli ndivyo ilivyo. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Jina la Bwana barikiwe sana. Aha, mko tuko pamoja? Tuko mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda katika bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka mtu
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hapo ndipo tukampata mtu wa udongo, mtu wa mwili. Lakini yule mtu wa kwanza ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Kwa hiyo usikie, twende tu, mtaona, mtaona jinsi ilivyo. Anasema sasa hiyo ndio tofauti kati ya mnyama na mwanadamu. Mnyama haundi motoka, naye hafanyi mambo kama hayo kupata riziki yake na mengineyo kama hayo. Yeye ni mnyama. Mnyama dubu, yeye hana nafsi. Yeye hawezi kusoma na kuandika. Hawezi kunena, hawezi kunena, kuongea. Yeye ni mnyama bubu. Lakini mwanadamu ana mwili kama wa mnyama, bali yeye ana nafsi ya Mungu ndani yake. Na nukuu hiyo. Mwanadamu ana mwili kama wa mnyama, lakini ndani yake ana nafsi ya Mungu ndani ya huo mwili. Ndio sisi tuko tofauti na wanyama. Hiyo inatufanya tuwe tofauti. Sisi ndani yetu kuna nafsi. Mnyama hana nafsi. Tuko pamoja? Mnyama hawezi kujivika mavazi, hawezi kujiboresha, hawezi kujielimisha. Mnyama hawezi kujenga nyumba ya kifahari na aingie mle ndani. Yeye ni mnyama. Yeye atatengeneza tu kiota cha nyasi kwa namna vile silika Mungu alivyomwekea. Lakini hawezi kujiboresha kama mwanadamu na maendeleo. Mwanadamu alianza na vibanda, sasa akajenga majumba hivi, baadaye magorofa, baadaye anajenga mpaka huko huko kwenye mwezi wanajenga majengo. Mwanadamu ana akili na ufahamu na yuko karibu sawa na Mungu. Anatengeneza ndege inaruka hewani, nguvu inayoshikilia kile chuma hewani, na kimebeba magari ndani yake na wanadamu na makontena, afu kinaruka juu anga za anga. Mwanadamu kuonyesha mwanadamu asili yake si ya kawaida. Mwanadamu anakutengenezea ka kitu nashika hapa kanawasiliana hadi Marekani, afu hewani kupitia mawimbi. Na halo, vipi? Kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya nini? Unaweza kuongea na mtu popote kwa njia yote, kwa njia namna yote alivyotengeneza. Anakuonyesha na akili sio ya kawaida. Anafanya mambo sio ya kawaida ambao hata mwanadamu wenzako kiwaza sasa, hii si ya kawaida. Mwanadamu ana akili. Unaona? Yuko karibu sawa na Mungu. Anafanya mambo ya maajabu. Ameboresha dunia hii kujaribu kuiweka. Ilikuwa aitengeneze kwa njia ya kiungu. Sasa akapotea. Sasa anaitengeneza kwa maarifa yake. Amekuwa kiendesha anavyotaka. Sasa hata hajamtegemea Mungu. Amekuwa mzururaji. Akaegemea kwa akili zake, akajielimisha, kaleta mashule, kaleta elimu, kaleta madegree, kaleta viwango vya elimu. Ajiboreshe yeye mwenyewe. Hata njia ya Mungu ikija, naona njia ya Mungu ni dhaifu. Naona akili ilikompeleka tena. Hadi njia ya Mungu kwa kanaona inachelewesha. Mayai kutotolewa yanachelewesha. Akatafuta njia mbadala. Kuku kukua anachelewesha. Akamtengeneza kukua wiki mbili ametosha kula. Ni akili ya kawaida. Akachanganya hii na hii akapata ya kisasa. Akachanganya hii na hii akapata ya kisasa. Akaboresha vitu. Leo angalia yai la asili na yai ya kisasa. Lipi bora kwa maonekano? La kisasa. Ni zuri. Ni zuri, inaonekana zuri na kila kitu. Lakini yai la asili la Mungu ni dawa kwa mwili wa mwanadamu. Na ni kitu bora zaidi. Ila kwa maonekano linaonekana la kienyeji kulikweli. Cha kisasa huwa kinaonyesha ni bora. Mwanadamu huyu, najaribu kuonyesha mwanadamu uone, pamoja na anguko ana vitu vya maajabu. Kuonyesha asili yake si ya kawaida. Vipa kirudi kwenye asili yake. Vipa kirudi kama kwenye anguko tu anafanya mambo haya. Vipa kirudi. Afu afikie kiwango kile ambacho watoto wa Mungu wameahidiwa. Na amerudi mahali pake. Na
na amerudi mahali paka afu akawishwa na nguvu za mbinguni za kiwango chote cha Mungu zikawa ndani yake. Niambie nini kitatendeka? Ndio maana baba anasema unaweza kuomba dunia nyingine. Unaweza kuomba dunia nyingine kama mtaihitaji. Bwana tujalie sana. Oh, jina Bwana barikiwe sana. Kuna kitu nilikuwa nimekiacha hapo kikaninginia. Ninavyohubiri hapa kinakuja kinatoka, kinakuja kinatoka. Nilikuwa nimesema tofauti ya Yesu. Tofauti ya Yesu alivyokuwa na mahusiano na Mungu na Branham mahusiano na Mungu. Nikasema tofauti kwamba Yesu mwili wake uliumbwa na Mungu kwenye tumbo la uzazi wa kibikira. Afu Mungu akaingia mle akawa ndio nafsi yenyewe ya Yesu. Uzima wenyewe wa Yesu ni Mungu mwenyezi. Mungu alikuwaga haingii kwa Yesu kuingia na kutoka. Daima alikuwa ndio yeye. Hapa hapa ni Mungu, hapa hapa ni mwanadamu. Vyote viwili viko hapo hapo. Kwa Branham, Branham kazaliwa na Ella na Charles Branham, mwanadamu mwenye dhambi. Unaona tofauti yake? Mwanadamu kabisa mwenye shida zake, hasira zake na nini, na ukoo na hasira za ukoo, kupigana nusu apigane na msumeno, na baada kwa na hasira anasimamisha nywele za kizungu zinasimama hivi, akachukua bastora waue wanafunzi. Mungu akazuia. Mwanadamu kabisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu akalinda huo mwili wa dhambi ukiwa na dakika tatu. Mungu akawasili nguzo wa moto. Akaanza kuuchunga usije ukaju katenda mambo ya ulimwengu, akamwepusha. Japo amesaliwa asili ni mdhambi, lakini asitende dhambi yoyote huko mbele. Ikamlinda, usivute sigara, usinywe pombe, usijefue mwili wako kwa wanawake na kadhalika. Nitakutumia utakapokuwa mtu mzima. Napokuwa mtu mzima akaja akatokewa na yeye. Akamtokea akiwa na miguu bea, hajavaa, na ana vazi na rangi yake kama rangi ya hudhurungi, si mweupe si mweusi. Akamwona. Na hakuwa mwingine Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana alivyomuona akaja kwa Hoffman anayechora picha Marekani. Akakuta amechora hii picha ya Yesu, akasema yuko karibu hivyo hivyo, japo mwanadamu hawezi kumchora kama alivyo, lakini nimemuona katika picha zote, hii ndio inakaribia kuwa kama yeye. Na akasema msikose kuwa naye nyumbani, hata mimi nimeiweka nyumbani kwa sababu ninapokutana naye yuko hivyo hivyo. Lakini ile siku ya kwanza alipomtokea kule kwenye kinu cha green, yeye alikuwa ni malaika wa Bwana. Hakuja na sura ya Yesu, ila alikuja na sura ya malaika wa Bwana. Lakini Yesu pia alikuwa anakuja katika umbo lake la Yesu, lakini hiyo hiyo malaika wa Bwana bado ni Yesu. Shida tu ni namna ya muonekano anavyoweza kuja kama nguzo ya moto, kama malaika, kama Yesu. Zote hizo, malaika wa Bwana, nguzo ya moto, yote ukijumulisha ni Yesu. Bwana tujalie sana. Sasa nipate kwa Branham, kabla alikuwa nabii kama manabii wengine wote, nabii anayejiliwa na neno. Lakini yeye akapata nyongeza. Yesu akawa anakuja, anaingia ndani yake, anamvaa pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, sikio kwa sikio. Na akawa anaingia na kutoka. Anaweza kahudumu kama kipawa cha Roho Mtakatifu na upako, lakini hajaja. Na akimaliza anasema anamsubiri. Sasa aliyekuwa anahubiri hapa ndani ni upako wa Roho Mtakatifu. Baada mda anasema sasa naweka roho zote chini ya mamlaka yangu kwa utukufu wa Mungu. Nini ameshaingia? Yuko kazini. Hapa anabadilika na kuwa sio Branham, ni Yesu mwenyewe kwenye umbo la mwanadamu. Unaona tofauti hiyo? Hapa nakuwa sio Branham tena. Lolote laweza kutendeka.
Ansa hunijui sikujui, lakini yeye yuko hapa. Vipi kama angekuja hapa amevaa suti hii alionipa? Vipi kama angekwambia jina lako, ungeamini ni yeye? Ilikuwa ni yeye amekuja. Mungu alikuwa anakuja anavaa binadamu Branham, anafanya kama alivyofanya kwa Yesu, lakini alikuwa anaingia na kutoka. Lakini kwa Yesu alikuwa haingii na kutoka. Kwa Yesu alikuwa ndio yeye mwenyewe. Hapo ndipo uone tofauti yake. Kwa Branham sio Mungu, ila ni huduma au nyumba aliyotumia Mungu kizazi hiki kutuhubiria ujumbe. Lakini Yesu ni Mungu. Yesu unamwabudu. Branham humwabudu. Hata Mungu akiingia ndani yake usimwabudu. Unamwabudu Mungu akiwa Yesu. Usimwabudu Mungu akiwa Branham. Ndio tofauti yake. Ndio maana kwenye ono ile Yohana aliona ni Yesu yule yule wanaye msujudaji. Akataka msujudu, asa usifanye hivyo. Mimi ni mjori wako na wa ndugu zako manabii. Manaka naona mbona huyu ni Yesu. Lakini hataki kumwabudu akiwa ndani ya Branham. Anataka kumwabudu akiwa ndani ya Yesu. Hallelujah. Hii ni kukuonyesha hivi. Usiombe maombi kwa jina la Branham. Omba maombi kwa jina la Yesu. Usibatize watu kwa jina la Branham. Batiza watu kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ni Mungu mwenyewe. Lakini Branham sio Mungu mwenyewe. Branham ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Najibu maswali kwa wale wanaosema hela tano wanamfanya Branham ni Yesu, na kujibu swali yeyote liko kwenye ulimwengu wa runinga au ulimwengu wa nini wa mtandao, na kujibu swali hilo. Siamini kwamba Branham ni Mungu mwenyewe, ila naamini kwamba Branham ni mtumishi wa Mungu, ambapo Mungu alikuwa anaingia ndani yake, anafanya huduma ya mwana wa Adam. Huduma ya mwana wa Adam ndani ya Branham. Hallelujah. Branham ni mwana wa Adam kama manabii, lakini sio yule mwana wa Adam. Yule mwana wa Adam ni Yesu. Ila mwana wa Adam anamfunua yule mwana wa Adam. Branham anamfunua Yesu ndani ya huduma yake mwenyewe. Mungu nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hivi ndivyo tunavyoamini. Mungu ametubariki sana na kutuonyesha haya mambo jinsi hiyo. Hebu turudi hapa tuone asili ya mwanadamu. Narudi hapa. Oh, hallelujah. Kwa hiyo mwanadamu, mwanadamu tofauti yake yeye na wanyama, mwanadamu ana nafsi. Mnyama hana nafsi. Mungu haingiaki wanyama, ila anaweza kampa mnyama upako kama alivyomwezesha punda kunena, lakini Mungu hakuingia ndani ya punda. Mungu hakumjaza punda Roho Mtakatifu, ila alimvuvia akamwezesha anene kwa lugha ya kibinadamu, lakini sio Roho wa Mungu aliingia ndani. Mungu haingiaki wanyama. Naona tofauti yake ya mwanadamu na mnyama. Sisi ni watu bora kuliko wanyama. Tuna nafsi ambayo ni nafsi ya Mungu. Mnyama hana nafsi. Mnyama hana nafsi. Sisi tuna nafsi. Tuna sehemu ya Mungu ndani yetu. Oh, hallelujah. Amen, amen. Lakini mwanadamu ana mwili kama wa mnyama, bali yeye ana nafsi ya Mungu ndani yake inamfanya asiyekufa. Amina. Mnyama ana vitu viwili, sisi tuna vitu vitatu. Mnyama ana mwili, ana roho. Mwanadamu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Katika kufa, hata mhubiri amesema katika kufa
Inalomtukia mnyama ndio inalomtukia mwanadamu. Lakini Mungu alikuwa ananena katika hali ya roho na mwili. Hakuwa haneni katika nafsi. Kwa hiyo nafsi, roho, mnyama kifa, roho humrudia muumba. Na mwili wake unakufa duniani. Lakini mnyama hana nafsi. Kwa hiyo inakuwa imeisha. Nafsi, roho imekabidhiwa kwa Mungu na mwili umeanguka ardhini, imekwisha. Mwanadamu yeye roho anakabidhi kwa Mungu. Mwili tunauzika kaburini, nafsi yake inapumzika utukufuni. Na ndiye mtu. Tukio ni laina moja kwa mwanadamu kwa mnyama, lakini mwanadamu ana kitu kingine zaidi. Ni ile nafsi sehemu ya Mungu. Unaona tofauti yake? Sisi ni viumbe bora zaidi kuliko wanyama. Tuna sehemu ya Mungu. Nafsi ni sehemu ya Mungu. Bwana anawabariki sana. Tuko pamoja kanisa. Anasema hivi, lakini mwanadamu ana mwili kama mnyama, bali yeye ana nafsi ya Mungu ndani yake inayomfanya asiyekufa. Hiyo nafsi haifagi. Tukifa kwenye huu mwili, nafsi haijafa. Nafsi haifagi. Yenyewe huwa iko mahali fulani ambako Mungu amehifadhi. Umeshanipata? Kwa njia hiyo haujafa. Umehamisha tu mazingira. Kutoka mazingira ya mwili huu na ukufa kuingia kwenye mazingira ya mwili usiokufa, ambao ni ile theofania. Nafsi inakuwa pale kwenye hali ambayo haiwezi kufa. Nafsi haifi. Nafsi zitakuja zife zile ambazo zimetenda dhambi kwenye siku ya hukumu. Ndio hizo nafsi tendao dhambi, nafsi hiyo itakufa. Bwana tujalie sana. Hebu turudi hapa. Naye aweza kufumbua mwanadamu. Naye anaweza kufumbua, tazama, yale yeye anaweza kutenda. Yeye ana karibu hali sawa na Mungu. Mwanadamu ana hali sawa, karibu sawa na Mungu. Kwa sababu yu mwana wa Mungu katika, hata katika hali yake ya kuanguka. Yeye yu mwana wa Mungu hata katika hali yake ya kuanguka. Yeye ni wa ajabu. Mtazame, ona, naam. Tazame mwanadamu, ni wa ajabu. Sisi ni wa ajabu. Sasa kama hata kwenye hali ya kuanguka sisi ni wa ajabu, vipi tukirudi mahali petu? Ndio hiyo unamwona Branham alivyo. Hata unaweza kukosea ukasema ni Yesu. Hata ukakosea ukasema ni Mungu. Ni katika kurudi kwenye hali yake. Mwanadamu anavyopaswa kuwa. Tungerudi mahali petu, nikwambie, hapa hakungekuwa mwenye ugonjwa hata mmoja. Wote mngeponywa bila kuombewa. Tungerudi mahali pake, hospitali zote Sumbawanga zingefungwa. Na si Sumbawanga tu, dunia nzima hospitali zingefungwa, maana wangeponywa wote. Tungerudi mahali petu, hakuna mwewe angekamata kifaranga. Hakuna punda angebebeshwa mzigo. Hakuna fisi angekamata mbuzi, wala hakuna simba angekamata swala, wala nyoka kumngata mtu. Ingekuwa ni amani tupu. Hakingekuwa na hali yoyote mbaya. Kila kitu kingekuwa shwari. Tungeishi Edeni tukiwa hapa duniani. Vimelea vya magonjwa vyote vingetoweka. Mapepo yote yangetoweka. Ingekuwa ni paradiso ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini tuko kwenye mchanganyiko na hatujarudi mahali petu. Ndipo huu ujumbe unajaribu kukokota urudi. Ndipo bado una makando kando mengi, hujafanikiwa kurudi. Ila umegusa kidogo kwenye hiyo barabara, unaona kaharufu kanakuja. Ndipo kidogo unajisikia Mkristo. Kama kaharufu kadogo tu kwenye njia, ukagusa kwenye nyayo za Branham, na Branham aligusa kwenye nyayo za Yesu, na ukagusa kidogo tu, unaona hiyo hapo. Hiyo hapo. Alafu kikosea inatoweka tena. Siku moja. Atafanya mambo. Amen. Ndipo mwanadamu alipoanguka katika mwili.
tulianguka katika nini? Tungebaki roho tusinge. Tulianguka kwenye mwili. Mungu akamtoa Adam kubaki kuwa wa rohoni tu, akamleta kwenye mwili, akamshusha kidogo. Bado kwenye hali hiyo asinganguka, alikuwa bado yuko na nguvu za kusimama kama Mungu, kama Yesu. Baadaye Mungu akachukua tena kwenye nyama yake, kwenye mwili huo, akashusha zaidi. Mungu anatafuta nini? Akachukua tena hiyo, akaileta kwenye mwili mwingine mdogo, nyama na mwili. Afa kachukua sehemu dhaifu ya roho ya Adamu, sehemu pole na sehemu yenye haya na yenye soni, ndio akaichukua hiyo roho. Akaacha roho jasiri ndani ya ule mwili, akachukua sehemu ndogo ya roho dhaifu akaingiza kwenye huu mwili. Hiki kiumbe kawa dhaifu kuliko. Ndipo anguko lilipitia. Nafikiri mnanipata. Mnanipata vizuri? Nabii anasema asingemchomoa Hawa kwa Adamu, anguko lisingetokea. Meshaona? Na zaidi ya yote, angemwacha Adamu kubaki wa rohoni, yani ndio basi shetani hata singegusa hata kidogo. Kwa sababu yeye anatujaribu kwenye nini? Kwenye mwili. Hapo ndipo anakuja anajaribisha kwenye mwili. Ndiko majaribu yanakotokea. Lakini twende. Bwana Yesu abariki. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hitamu sana. Kwenye ujumbe wa uungu wa Yesu Kristo, 48. Kisha mtu huyu hapa, hivyo ndivyo ninavyowazia ambapo makafiri na baadhi yao wamesimama huko wakibishana. Lakini saa imewadia ambapo Mungu anatoa nuru yake. Huu ufunuo huu. Hii ni nuru ya Mungu. Saa imewadia ambapo Mungu, amen, ambapo Mungu ametoa nuru yake. Hii hapa saa ambayo Mungu anafanya mambo. Hiyo ni kweli. Na kwa hivyo sasa wanapobishana vema, wanabishana kwamba najua binadamu atokana na nyani, binadamu atokana na dubu, wanabishana. Lakini nuru imekuja ionyeshe asili ya mwanadamu. Wanapobishana vema, miguu yake inaonekana kama dubu na mikono yake inaonekana kama nyani, tumbili ama kadhalika. Na wanajaribu kusema asili yake imekuja huko, kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, ni tumbili. Na hilo halina uhusiano wowote nalo. Huu mwili wa nyama ambao tunaishi tu ndani yake kama nyumba, unarudi kwenye mavumbi ya ardhi. Lakini ile roho, spirit, ile roho haipatikani na mauti, inatoka kwa Mungu. Hapa nazungumzia nafsi, uhai. Inatoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo sura ya Mungu. Mungu ni roho. Kwa najibu hilo swali, sura na mfano wa Mungu ni ile roho ya mwanadamu. Amen. Hallelujah. Mtu huyo alipoteza yake katika bustani ya Eden, uhusiano wake. Usikie, alipoteza asili yake katika bustani ya Eden. Mwanadamu huyo alipoteza uhusiano wake na Mungu, alipoteza ushirika wake pamoja na Mungu. Amina. Ushirika pamoja na Mungu ulikatizwa pale kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini. Kutokuamini nini? Neno la Mungu. Tuje ujumbe, the pillar of fire. Aya 11. And I believe that in the beginning, kwamba pale mwanzo, God made man, Mungu alimfanya mwanadamu, in his own image, katika mfano wake. And God is a spirit, na Mungu ni roho. And God made man spirit man, na Mungu roho akamfanya mtu ku. And God, na Mungu made man spirit, akamfanya spirit man, akamfanya mtu roho.
na Mungu akamfanya mwanadamu mtu roho. Then he made him in the dust of the earth. Ndiposa akamchusha akamfanya katika mavumbi ya ardhi. Now, sasa, I believe that man in the beginning, nami naamini kwamba mwanadamu pale mwanzoni, well, vema, led the animals of the earth like the Holy Spirit ought to be leading the church today. Alipoongoza wanyama wa mwituni kama tu vile ambavyo roho anavyoongoza kanisa leo. There was no man to till the soil. Kulikuwa hakuna mtu wa kulima ardhi. So then he put him in five senses. Kwa hiyo Mungu akamfanya huyu mwanadamu awe katika zile hisi tano. Them five senses, ndiposa hizi hisi tano, was not to contact God. Hizi hisi tano sio za kufanya mawasiliano na Mungu. That was see, taste, feel, smell and hear. Hizo ni kuonja, kunusa, kuhisi na kusikia. Na kusikia. They were to contact his earthly home. Hizi hisi tano ni kwa ajili ya kufanya mawasiliano na hii dunia ambayo anaishi kwayo. Maskani ya dunia hii au mambo ya dunia hii, awasiliane na vitu vya dunia hii kwenye makao yake, kwenye nyumba yake. But by his spirit, lakini kwa roho wake, he contacts God. Kwa roho wake ni kwa ajili ya mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo Mungu alitupa huu mwili afa kauwekea milango mitano ya fahamu ya hisi, ili kuwasiliana na ulimwengu anaoishi na dunia anaoishi, kwamba nampa hivi vitu vimsaidie kuwasiliana na dunia yake na nyumba yake hii au miliki yake hii. Takuwa nagusa, naweza kahisa, kaonja, kanusa, kasikia kwa hii dunia. Hakupewa hivyo viwasiliane na Mungu. Kwenye nafsi yake ndio kuna njia ya kuwasiliana na Mungu. Mungu alimwekea mkondo au mikondo ya kuwasiliana na Adam kwa njia rohoni. Tuko pamoja. Kulikuwa na vimirija au bomba inayotoka moyoni mwa Adamu kwenye roho yake mpaka kwa Mungu, mawasiliano hayo. Na kwenye mwili ana mawasiliano vimilango hivi vitano kuwasiliana na dunia. Unaona tulivo? Tuko pamoja. Alipoanguka, mirija ile ya mawasiliano na Mungu katika roho ikaziba. Akabaki na hii ya dunia. Ndio kuondoka Edeni kuja duniani. Haimaanishi kwamba kuna Edeni kama vile compound wamezungusha sengenge na nani, afa kachomoka karuka kaja hivi kimwili hivyo. Alitoka upande huu wa rohoni akaja upande huu wa mwilini. Tuko pamoja. Na hata leo Mungu anaweza kukujalia ukatoka kwenye hali ya dunia ukaingia ukawa mtu wa rohoni. Na ukiwa hivyo hivyo kawa mbinguni. Na ukaanza kutenda matendo ya mbinguni huku na kanyaga ardhi hii. Mbinguni hata sio mbali. Ni kiwango. Mbinguni kiwango, sio kule juu nyuma ya mawingu. Wengi wao wanawaza hivyo. Mungu aliweka maumbile tuite anga mbingu kwa maana ya mfano. Lakini mbingu kama mbingu ambayo ni ya Mungu, sio kule juu angani kwa nyuma ya mawingu au nyuma ya mwezi au nyuma ya nini. Ni kiwango kingine. Ni ulimwengu mwingine. Ni hali nyingine, atmosphere nyingine ndio mbinguni. Sura Yesu alipata kidogo hivi. Kufika hapo wingu likamzongazonga alafu akapotea. Aliingia kiwango kingine. Umeshaona? Hapa panaweza kukuchukua hapa pa ibadana akakuingiza kiwango kingine. Humu muibadana ukoona malaika wametanda hapa. Na Bwana Yesu yuko hapa hapa. Lakini kwenye dunia hii humuoni kwa sababu unatumia milango ya fahamu hii ambayo haina mawasiliano na mambo ya Mungu. Lakini akikuzibulia mifumo, akikuzibulia hiyo mikondo moyoni, mikondo akaifungua ya kimbinguni, utaona malaika hapa na mbingu ziko hapa. Kabisa.
Isaya alishawahi kufunguliwa mikondo hiyo kwenye ibada zile za amehudhuria. Siku moja mikondo ikafunguka, anaona hekaruni kuna vazi la Mungu limetandaza na maserafi wakimsifu Bwana. Aliingizwa mbinguni huko akiwa ibadani, akaanza sasa, ole wangu na midomo michafu. Kwenye ule uwepo inakuonyesha ulivyo mdhambi. Hata wewe ni nani, hajalishi ni unachogana au una huduma gani, mbele za uwepo wa Mungu unajiona ni mdhambi, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tuko pamoja kanisa la Mungu ali hai. Tuko vizuri. Aha. Amen. Oh. Najisikia vizuri. The fundamental foundation for faith. Misingi ya misingi ya imani. Amen. Aya nani? Now, sasa, God, when he made man, Mungu alipomuumba mwanadamu, in the beginning, pale mwanzo, he made him superior to anything on earth. Alimfanya awe bora kuliko kitu kingine chochote kilichopo duniani. Fanya mkuu wa chochote kichoko duniani. Yeye ndio mkuu. Chochote cha duniani mkubwa wao ni mwanadamu. Mkuu wa dunia hii, hii milki ya dunia, mkuu wake ni mwanadamu. Amen. Ndo boss. Nini? Hii iliwekwa chini ya mwanadamu. Mungu alisema, nenda kaitishe na uitawale. Itawale na uitishe, iwe chini ya mamlaka yako. Na Mungu alikuwa ameumba viumbe vyote, hakukipa jina hata hiki, kwa sababu kiongozi wao ndiye atakuja toa majina ili vimtii. Yeye ndiye alitoa majina kwa maumbile yote, kwa sababu ilikuwa ni mali yake. Mungu wa mbinguni alitoa sehemu yake ya umungu, sehemu ya roho yake, akaitengeneza ikawa Adamu, akaiweka kwenye mavumbi ya ardhi, kwa ikawa ni sehemu ya Mungu iliyoko duniani iliyovaa mwili, ndio inaitwa Adamu. Hii ni Mungu kamili kama Mungu wa mbinguni alivyo kamili. Sio Mungu nusu, ni Mungu kamili, ila tu ni ndogo. Ni ndogo kwa umbile. Kwa wingi. Bahari ni maji mengi. Nikichota maji kwenye chupa au kwenye kijiko, ni maji yale yale na viwango vile vile, ila tu haya ni madogo, yale ya bahari ni mengi. Lakini madini yaliyomo kwenye maji yale ndio madini yaliyoko kwenye maji ya kwenye kijiko. Na ratha ya ile maji na ndio ratha ya hii maji. Ni maji yale yale, ila yale yamebaki mengi, haya ni machache au madogo. Madogo. Kiswahili ni kigumu. Mmeshaona? Kwa sehemu ya roho wa Mungu. Na Biblia inasema hakuna sehemu ndogo ya Mungu dhaifu na sehemu kubwa yenye nguvu. Anasema roho wa Mungu ni roho wa Mungu. Iwe ndogo iwe kubwa, ni roho, ni nguvu ni ile ile, na uwezo ni ule ule, na maajabu ni yale yale. Ndio maana Adamu alikuwa ni Mungu kamili wa dunia hii. Na Baba ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana Baba yetu uliye mbinguni. Sawa, Mungu aliyeko mbinguni. Lakini kuna Mungu aliyeko duniani. Alipopotea na sehemu yake ikapotea pamoja naye. Yaani alipotea na wanyama, kapotea na ardhi, kapotea na bahari, kapotea na ndege na wadudu na kila kitu. Tulishapotea navyo. Ndio Mungu akaanza kumtafuta mwanadamu na dunia yake. Ndio amekuwa akihangaika kumkomboa mwanadamu pamoja na miliki. Na njia ile ile anamkomboa mwanadamu ndio njia ile anayokomboa na miliki yake. Anatumia njia zile zile. Yabidi mwanadamu hesabiwe haki. Yabidi mwanadamu atakaswe. Yabidi mwanadamu ajazwe Roho Mtakatifu. Na Mungu ameifanyia dunia hivyo hivyo. Sasa Adamu nikimkomboa peke yake atakaa wapi? Kwa hiyo hata kabla sijamuumba, nitangulia kuumba dunia yake. Nikamuumbia na wanyama na kila kitu. Ndio nikamleta baada.
Sasa na sasa hivi naanza kukomboa dunia. Nikomboe dunia, nifanye kila kitu alafu. Na wakati huo na yeye huku namshirikia polepole ulimwengu wa roho. Na huku natengeneza dunia yake. Vile vile nilivyoitengeneza hapo mwanzo. Nikisha ikamilisha ndio nitakuja nimuingize. Akaihesabia haki dunia hii kwa kuibatiza dunia hii katika ubatizo wa gharika kwa Nuhu. Pale dunia ilikuwa inatubu na kubatizwa, toba ya Nuhu na kubatiza dunia kwa gharika. Mungu alikuwa anaihesabia haki dunia. Tuko pamoja? Yabidi takaswe. Akaja kaitakasa kwa damu halisi nyekundu inayodondoka ardhini ya Yesu. Akaitakasa ardhi. Atakuja aibatize kwa moto kwa vita ya Megedo. Ataiteketeza kabisa na virusi vyote na siasa zote na vifurukutamikia vyote. Dunia itatakaswa kabisa. Itatakaswa na itakuwa vizuri. Ataleta uoto mzuri wa Edeni na hali ya hewa nzuri. Ataendesha Edeni. Afata mshusha yule mtu haki aje itawale miaka 1000. Naona Mungu anavyofanya. Ndiye anamhesabia mtu haki. Sasa kwa kumwokoa anamhesabia haki. Anatuba na batizwa, amemhesabia haki. Alafu anamtakasa, alafu anamjaza Roho Mtakatifu. Anaanza kumpandisha viwango vile saba mpaka kuwa mkamilifu. Anamnyakua ampumzishe kwanza mbinguni anapomtengenezea dunia. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa nini tunaenda mbinguni na huku tutarudi tukae hapa? Sisi hebu nisaishe hilo. Hebu nitengeneze hilo jambo watu wasichanganyikiwe. Hatuishi mbinguni kwa maana ya mazingira mbinguni. Tutaishi kiwango cha kimbinguni lakini kwetu ni hapa duniani. Wala hatuji tuwe malaika. Sisi tuliumbwa ni wanadamu. Malaika ni kitu kingine mbali na sisi. Sisi ni wana na binti za Mungu. Malaika hawakombolewi. Hata wakipoteaga Mungu hawakomboagi. Wala hata nafasi ya kutubu hawapi. Wakipoteaga malaika wamepotea na ni hukumu. Lakini mwanadamu akipotea inamhangaisha Mungu, hata kiti cha enzi kinabaki, anamtafuta duniani. Kwa sababu sehemu ya Mungu imepotea. Na Mungu hawezi kuvumilia sehemu yake ikapotea. Ndio maana anamtafuta mwanadamu amrudishe mahali pake. Bwana atubariki sana. Mnampenda? Sikilizeni hii. Kwa mwanadamu alifanywa mkuu wa chochote duniani. He gave him the jurisdiction on everything on earth. Yeye alimpa mamlaka juu ya chochote kilichoko duniani. To control everything. Kutawala, kumiliki kutawala. Kutawala vitu vyote vilivyoko duniani. He controlled the animal life. Alitawala wanyama wa mwituni. Uhai. Uhai wa wanyama. He controlled the four life. Alitawala ndege wa angani. Uhai. Uhai wa ndege. The fishes of the sea. Samaki wa baharini. He controlled the winds. Alitawala upepo. He controlled the plant life. Alitawala uhai wa mimea. He controlled everything. Alitawala kila kitu. Unaona asili tulivo? Unaona tulivo potea? Yaani hali tulionayo na haya nayasoma, unaona umbali wake? Kwamba wewe ni mtawala wa upepo. Na upepo unaizua nyumba yako. Maana itakao udhibiti. Bado upepo unakuzamisha kwenye mitumbwi, kwenye ziwa. Na kumbe wewe una mamlaka juu yake. Katika kupotea upepo huna uwezo wa kukontrol tena. Ukiusemesha au kutii kwa sababu wewe umeshaanguka. Ukitaka watu wa kuheshimu, jiheshimu kwanza wewe. Kama wewe mwenyewe hujiheshimu, unataraji nani kuheshimu? Kwa mwanadamu akitaka vitu vimtii, hebu yeye mwenyewe atii neno kwanza. Arudi kwenye neno, arudi mahali pake, ndipo akiongea vitu vitamtii. Nakuta mtu analazimisha umtii au mheshimu, afu yeye mwenyewe hajiheshimu. Inakuwa ngumu. Bwana tujalie sana.
Tuko pamoja kanisa. Man was made a secondary god on earth. Mwanadamu alifanywa Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo kuna Mungu wa kwanza mbinguni, kuna Mungu wa pili duniani. Wote ni Mungu. Tuko pamoja. Kuna Mungu wa mbinguni na Mungu wa duniani. Sisi asili yetu ni Mungu. Hali yetu ya kwanza ya awali, asili yetu livyo, sisi ni Mungu. Mungu kabisa. Bwana tujalie sana. Amen. He was given the power to control all things. Yeye alipewa mamlaka ya kutawala vitu vyote. All elements of the earth. Vitu vyote vya duniani. Hallelujah. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. That was Adam. Huyo alikuwa ni Adamu. Adam was given these great powers. Adamu alipewa mamlaka haya makuu au nguvu hizi kuu. Mamlaka makuu. But then the power that he was given, lakini sasa hizi nguvu alizopewa, to make himself, kuzifanya yeye mwenyewe, is where he fall. Ndio hapo hapo alipoanguka. Bwana tujalie sana. Maelezo nyakati saba za kanisa kwa wakati wa Brigham. Yule mwana wa kwanza Adam alikuwa ni mzao neno lililonenwa na Mungu. Alipewa bibi harusi kusuda zaliane. Hiyo ndio sababu yeye alipewa bibi harusi, apate kuzaliana, amzae mwana mwingine wa Mungu. Huo ndio kwa mpango wa Mungu. Adam alipewa bibi harusi ili azaliane yeye mwenyewe, ajizalishe, azae wakinadamu wengine. Ilikuwa anene neno, kwa sababu yeye ni neno, mzao neno lonenwa. Ilikuwa anene wengine waje kwa njia ya neno. Amen. Sasa anguko likatokea kabla hajatunena, akaanguka. Mfumo ule wa kutunena ukawa umepotea. Tukaja kwa njia ya matendo ya mwili, ambayo hiyo haikuwa mapenzi makamilifu ya Mungu, yakawa ni mapenzi ya kuruhusia. Tuko pamoja. Ndio maana wote tuliozaliwa hali hiyo lazima tufe, au lazima tuzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kutoka kwenye hii njia ya ibilisi ambayo ndio alifundisha, turudi kwenye njia ile agizo la Mungu kwa Adamu, ile ya kunena neno tuje. Ndio maana kaleta ujumbe, neno lihubiriwe, watu wazaliwe mara ya pili. Cha kwanza ambacho mwanadamu alikuwa anakuja nacho duniani, alikuwa anakuja na asili yake ya kwanza, ambapo ni mtu roho. Cha pili ambacho kingekufuata ni mavumbi ya ardhi, ambayo ni nyumba mwa kuishi. Lakini anguko likapindua miguu chini, kichwa juu. Miguu juu, kichwa chini. Ikawa kinachotangulia ni mwili, afu jambo la roho, mtu wa roho afuate nyuma. Nishawahi kufundisha hapa Esau na Yakobo, kwamba alikuwa amenenwa na Mungu kwa kuanzia ni Yakobo, na ndiye alikuwa amependwa na Mungu. Yakobo ni mzaliwa wa kwanza rohoni, lakini maumbile yakaja kamdhulumu Yakobo, wakaanza kupigana watoto humo ndani, mpaka Esau ikaonekana yeye ndiye ameshinda kwa kuzaliwa wa kwanza. Lakini rohoni aliyezaliwa wa kwanza ni nani? Yakobo. Lakini imeonekana Esau ndio wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni dhuluma. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ikabidi Yakobo angangane kupata mahali pake. Yakobo hakuwa ananyang'anya haki ya mzao wa kwanza kwa ndugu yake, alikuwa anarudisha na kukomboa haki yake. Sisi leo hatungangani kwenda mbinguni, bali tunarudi mahali petu. Kwa maana tangu mwanzo sisi ni wa mbinguni, ila maumbile yametuzurumu. Si haki yetu kusema uongo, si haki yetu kufanya uzinzi. Ndio maana ukifanya wewe mwenyewe unaona jambo lenyewe ni baya, kabla mtu hajakwambia ni kama unajiumbua wewe mwenyewe. Sasa hapana, sio mimi.
Kwani kuna nini? Ah, sio mimi. Sikuwepo. Kwani kuna nini? Wewe mwenyewe unajishuku. Unajiona ulichofanya ni kibaya. Na mtu akisema unamchukia kwa sababu hutaki ataseme. Kwa sababu wewe mwenyewe inakuumiza. Kwa sababu hata hivyo sio haki. Kutenda hivyo wewe mwenyewe unajua hii sio haki. Haki ni kuwa mzuri. Haki ni kuwa msafi. Haki ni kuwa mwadilifu. Lakini umezurumiwa na hali ya mazingira. Sasa Yakobo aligundua, kwa kuwa haki ya mzao kwanza ni yangu, mtaifight hata kwa kufoji. Na alifight kwa njia yoyote ile paka kaipata. Na Mungu, ingekuwa sio yake, Mungu angesema wewe ni mzurumaji, wewe ni muongo. Lakini na Mungu akafanya nini? Kaweka vema kwamba ni sawa kabisa. Naona yule jamaa kwa kuwa sio yake hata kuijali, na alidharau kwa sababu sio yake kutokea awali. Aliyetajwa ni wa Mungu huko rohoni, huko kwa mawazo ya Mungu ni Yakobo. Na ndiye alikuwa ni mtu wa Mungu na mteule wa Mungu na mzao wa ahadi ni Yakobo. Esau hakuwa mzao wa ahadi. Kwa maumbile yakaja kamzulumu Yakobo. Yakobo akashinda maumbile hata kwa kufoji, akarudi mahali pake. Na ikaenda mbele mpaka Mungu akamtokea, na Mungu sasa akamweka rasmi. Mungu akamweka wakfu rasmi pale mtoni, wakati anavusha wanyama na wake zake na watoto, akakutana na wakimbinguni, wakapigana mweleka. Alikuwa anataka bahari pake. Nini Yakobo anasema? Mimi naitwa Yakobo. Sitaki niitwe Yakobo, kwa maana Yakobo ni udanganyifu. Nataka niitwe mwana wa Mungu. Nibadilishe jina. Maana nibadilishe tabia. Maana nimeambukizwa tabia sio yangu. Ninajua tabia yangu ni ipi, ila uwezo kuipata sina isipokuwa wewe unipe. Wakashinda mweleka mpaka alfajiri, na akampa, kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, mtawala pamoja na Mungu. Sisi ni watawala pamoja na Mungu. Na moja siku hizi atakukamata kwenye kona fulani, kisha atakubadilisha, ataondoa asili ya dhambi, atakurudisha mahali pako, na atakufanya wewe ni mtawala pamoja na yeye. Mungu ni mtawala na utakuwa mtawala. Na Adam alikuwa mtawala wa upepo, mtawala wa mimea yote, uhai wa mimea yote Adam alitawala. Wazia mimea uhai wake, we unaongoza uhai wa mimea. Hapa mchongoma wote. Uhai wa mchongoma njoo hapa. Uhai unasogea, mchongoma unaota. Hapana. Mchongoma sitaki uwepo duniani. Na kama utakuwepo, nataka uwepo ila usiwe na miba. Uhai unatii, unaacha kutoa miba. Embe. Embe hapo ulipo sio. Toka hapo njoo hapa. Embe ingengoka na mizizi inaenda hapo. Hayo mamlaka tulipewa. Lakini leo hata imani ya kuponya mwenye kichwa kuuma hatuna. Hata mapepo yamemshika tu mtu naweka mikono hayatoki. Mamlaka huna. Kuna mahali kuna kitu umepoteza. Wewe mwenyewe hujajiheshimu. Hujakaa mahali sahihi. Wewe mwenyewe bado unasema uongo. Wewe mwenyewe bado unazini. Wewe mwenyewe bado unaiba vya watu. Wewe mwenyewe bado unazulumu. Alafu hayo mamlaka utayafanyaje? Kitu gani kitakuheshimu wakati wewe mwenyewe hujiheshimu? Jiheshimu kwanza. Jitambue wewe ni neno la Mungu. Ishi neno la Mungu. Zungumza neno la Mungu. Uwe na ushuhuda ndani na nje, alafu uone. Na Bwana sema kinachoondoaga pepo ni maisha ulionayo. Hicho kinachoondoa nini? Pepo. Una shida gani? Unataka umpokee Bwana Yesu kuwa ni Bwana mwokozi wa maisha yako? Amen. Bwana Yesu wamuona mtu huyu. Ni ndugu ambaye kuna kitu kimemfanya ajisalimishe. Ni wewe Mungu mwenye mamlaka. Na mamlaka hayo uliapa kanisa kwamba mtawaombea watu wakiondolewa dhambi wameondolewa, wakifungiwa wamefungiwa. Ulilipa kanisa funguo za ufalme wa mbinguni ili watu warudi na waingie nyumbani mwao. Ndugu yangu, Bwana Yesu
akuingize kwenye ufalme wake, kama alivyokuvuta kutoka kwenye kiti kuja mahali hapa. Bwana Yesu akutendee yote ambayo moyo wako umetamani. Mungu akutendee mema yote. Pokea katika jina la Yesu Kristo yote unahitaji, kila kitu, uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kimwili, na uwe mzima kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu akubariki sana, amen. Umeona? Kwa hiyo tulipewa mamlaka hayo ya kwamba ungetawala uhai wa ndege, uhai wa samaki na upepo ungeutawala, na uhai wa mimea. Lakini leo angalia hali tulionayo, ni duni sana, paka tunajihurumia wenyewe. Mbona hii hali sio? Unaogopa mende, unaogopa panya. Hiyo nyumba nusura usilale. Nyumba yangu nikiweka paka huwa inaleta shida. Nasikia Yusufu, huyo hapo paka keshaki, na mimi turudishe paka kwa watu. Sasa nyumba haina amani, ambapo vyote vingekuwa rafiki kwetu. Mbwa mkali mbele za mwana wa Mungu, hakuna ukali. Ungeenda yule mbwa kichaka kabisa, ungesogea hivi, pepo zote zingemwacha. Ungesikia anakurukia anakurekea, na alikuwa ni mkichaa, pepo zimeshamwacha. Ile hali ya ukali na meno yamekuwa ya sumu makali, ni pepo. Siku kirudi mahali pako na mbwa atakombolewa. Leo kuna ng'ombe mkali na pembe zimechomboka, amezaa mtoto, kisogea anakuchoma. Lakini takaporudi mahali petu, huyo ng'ombe ukali haupo. Utaenda ushike na pembe, usichezee, mchezee unavyotaka, na ukamate kitoto chake na akulambe lambe, akuchanie na nywele kwa ulimi wake, hakuna hata shida. Lakini leo ni shida. Kwa nini? Mwanadamu alishapoteza mahali pake, asili yake ameipoteza. Tunapambana kurudi kwenye asili yetu. Pambana kama Yakobo. Unajua kabisa asili yako si mtenda dhambi, basi usitende dhambi hata kwa kufoji. Kuonyesha unataka nini, itake hata kwa mwili. Yaani jitahidi hata kwa mwili kuonyesha unataka, kwamba nataka Yesu, nataka kutakaswa. Kama inakupendeza, nataka utakaswa, sema nataka takasika. Mungu anataka uwe mtakatifu. Yaani anayetaka wokovu kabla ya wewe na Mungu nani? Ni Mungu. Maana alikufia kabla hata hujaja duniani. Nenana na hamu kwamba uokolewe, ni yeye. Wewe hamu yako ni ndogo kuliko ya kwake. Unataka kuponywa. Yeye alipigwa mijeredi kabla hata hujaumwa, hata hujazaliwa, ili kwamba upone. Kwa hiyo yeye anakuwazia mema kuliko wewe unavyojiwazia. Yeye alishakuokoa, katoa roho wake ujazwe kabla hata hujamtaka. Alafu bado anatuma wahubiri wa kushawishi. Huku yeye alishafanya, alafu anahubiri wahubiri wa kushawishi kwa roho wake. Uone alichokutendea, ujitambue. Maanake yeye anataka zaidi kuliko wewe unavyotaka. Kwa hiyo sijui kaniambia, yani natakaga kuponywa bwana. Yani nikapiga magoti, wakaniombea, lakini haitendeki. Ni wewe hujajua jinsi ya kukaa. Kwa sababu Mungu anataka uponywe. Mtu mmoja akamwendea nabii akasema, niombee nife, maana ugonjwa wenyewe ulishanimaliza. Sasa hatuombeagi watu wafe, tunaombea watu wapone. Sasa hatujatumwa kuua watu, tumetumwa kuponya watu. Na ujumbe unapokuja sio kuua watu. Ukikuta mhubiri anawahubiri ya kutisha watu na kwamba watakufa, wataua, huyo sio. Mhubiri wa kweli ataonyesha watu wanavyopaswa wapone. Na atawasogeza wapone. Na atawaleta kwenye hali ya kupona. Na ataondoa mashaka yote na kufa moyo kote. Ataondoa, atawatia moyo mpaka wafikie kupona. Ufunuo wote unaokuja unatishia watu, sio ufunuo wa Mungu. Ufunuo wa kweli umejaa mapendo. Hata hujaliona itaenda kukubembeleza na kukuombea. Haikutishii kwamba usipoliona unakufa. Ukikataa unakufa. Nabii ametukataza hata kuhubiri wa madhehebu kusema kwamba ninyi mnaangamia Katolika. Sasa usihubiri mahubiri hayo. Sasa Mungu hanaga vya hivyo.
waonyeshe anavyowapenda wa Katoliki, waonyeshe anavyowapenda assemblies, na waonyeshe assemblies nzuri ilivyo na jinsi ambavyo Katoliki halisi ulivyo. Sisi ni wa Katoliki. Nabii anasema sisi ni wa Katoliki. Katoliki ni kanisa la Mungu popote duniani. Ndio tafsiri ya Kilatini. Wa Katoliki original ni sisi. Mwambie ipo Katoliki nzuri. Nzuri sana. Na Mungu anataka uwe Mkatoliki. Na papa wetu wa kwanza ni Petro. Na Petro anasema tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa maji mengi, mkaondolewe dhambi zenu na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huyo ndiye papa wa kwanza. Ni papa mapapa wote. Wao nani ni Mkatoliki kama sio mimi? Mimi ni Mkatoliki original. Kanisa la popote duniani. Mtu anakutisha Katoliki, mwambie wewe unajua Katoliki. Sisi ndio wa Katoliki. Usiweze kumwambia utaangamia, utafanya nini, unamtishia. Hivyo Mungu atishaje? Mungu anavutia watu waone kweli. Na basi ukikuta anatengeneza mbao furniture, anza na mbao. Mbe mbao ni nzuri sana. Ah, unavyoichonga hivi na wembe wako, afu naipiga randa. Ah, inakwenda. Sasa endea kurefusha kamba. Mwambie, lakini mbao hii, hivi kama ungeiacha hivi ukatengeneza hivi kinge, sasa kisingependeza. Singe, kwa nini usingefanya hivi? Ah, kinge katika singe. Kwa nini mwisho utamsogeza? Unaweza kumwambia, lakini ipo pasi fulani naifahamu. Iko hivi hivi, lakini yenyewe huwa inanyosha maisha. Hata kama ubao ambao maisha yetu yamepinda ya uzinzi ya uongo, yenyewe inanyosha. Paku tamleta afi natengeneza furniture inaitwa kanisa la Mungu aliye hai. Unamleta mpaka analiona. Ukikuta anafuga kuku, anzia kuku hao hao. Hivi kuku anakumbatia vifaranga, kumbatia mayai. Na akisipo kumbatia hayataunguliwa. Yabida ya zingatie kwa kumbatia mara kwa mara. Hada anafunga na kuomba kuku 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 huku hali, na anaita watoto mpaka siku 21. Sasa hey, ni ajabu sana. Lakini nafahamu yupo mwenye mabawa mawili, agano la kana agano jipya, naye hukumbatia vifaranga vyake ili mayai. Anzia hapo mpaka utamleta kwa Kristo, mpaka unamtumbukiza. Lakini badala yake tunatishia watu, tunawatukana watu, tunawachallenge, mwisho tulichonacho wanakichukia. Tuna kitu kizuri. Ujumbe huu ni mtamu. Si tu huko nje mpaka ndani. Tukipata wahubiri ni wale wanaovutia. Paka unapenda kuwasikiza. Huchoshwi na ibada. Unapenda iseme na kusema na kusema. Maana ina kitu fulani ambacho kinakuvutia usikivu. Kwa nini Yesu alileta ishara maajabu kuliko neno lake? Alitumia ishara maajabu 90% na ni ishara na maajabu maisha yake. Na Bwana anasema shida nini? Ilikuwa ni kuvuta usikivu. Kuwasogeza, kuwabembeleza wagonjwa. Nataka niwaite wagonjwa, nafanyaje? Niwe naponya wagonjwa. Wagonjwa watakuja tu. Lakini shida yangu sio wagonjwa hao wa mwili. Shida yangu ni kuwaponya dhambi. Sasa nawafikiaje? Yabidi nitatue matatizo walionayo kwanza. Wewe unataka kuongea na mtu alafu ana njaa? Mpe chakula kwanza. Maliza hiyo shida ya njaa, alafu mtafanya ushirika vizuri. Ndipo anza maongezi mengine. Hata kwa bosi, naenda kwa bosi. Unaanza, unajua hivi na hivi. Hupati. Msifie mwenye cheo. Msifie kwanza. Mweke vizuri, pamba maua. Afa kikaa sawa, ingiza shida yako. Itatatuliwa tu. Bwana tujalie sana. Amen. Mungu awabariki kwa wingi. Mnampenda mwanadamu amepoteza mali yake. Naisoma hii itakuwa tunaenda mwisho. Now, sir. That is the beginning of man. Hapo ndio mwanzo wa mwanadamu. Mwanzo wa mwanadamu ni hiyo hali ya kuwa na aliumba kuwa Mungu juu ya dunia hii na akawa anatawala vitu vyote. Huo ndio mwanzo wa mwanadamu. That was what God gave him power over. Hicho ndicho Mungu alichompea nguvu kuhusu everything on the earth.
vitu vyote juu ya dunia. Now, sasa, through the fall, sasa kupitia ile anguko, he lost that power. Alipoteza hizo nguvu au hayo mamlaka. Then he becomes unconscious of the fact. Sasa akawa ni mtu asiyeweza kukabiliana na hali ya mambo. Kawa ni mtu ambaye amepoteza uhalisia. Amepoteza hakika ya mambo. Amepoteza uhalisia. Okay. After losing his relationship and the fellowship with the Father. Baada ya yeye kupoteza mahusiano na urafiki na baba na ushirika. Vitu vitatu. Amen. Relationship, friendship and fellowship with the Father. Mahusiano, urafiki na ushirika na baba. Wazia, umepoteza mahusiano yako na baba yako. Sasa kwa lugha nyingine, sasa si baba yako. Amekuwa adui. Umepoteza urafiki. Umepoteza ushirika. Hamwezi tena kuzungumziana. Mahusiano umepoteza, urafiki umepoteza na ushirika umepoteza. Adam akawa na hali mbaya, mwanadamu akawa na hali mbaya. Bwana tujalie sana. Anasema then he lost that. Ndipo akapoteza and hiyo. And all of his great channels become closed up. Na mikondo yake yote mikuu ikawa imejifunga. And he couldn't get through. Na asingeweza kuvuka hapo au kupita. Kaa hawezi kujirudia tena. Kaa hawezi kupita, hawezi ku, hakuna mkondo tena. Hakuna mwasiliano na Mungu. Ikafunga mpaka leo. Sikiliza. Sikiliza. Ni mbaya sana tulikofikia. Man in the fall, sasa mwanadamu katika hilo anguko, has lost his conscience of what the Father put him here on the earth to do. Alipoteza ile hali ufahamu ule ambao Mungu alimwekea hapa duniani kutenda au kuishi kwao. Lost his conscience of what the Father put him here. Akapoteza ule ufahamu ambao baba alimwekea hapa, alimweka hapa duniani kwao. On earth to do. Alimweka hapa duniani kuufanya. Tumepoteza ufahamu, hatuna ufahamu kile Mungu alituletea hapa duniani kufanya. Tulishapotea kabisa, hatujui kwa nini tumezaliwa. Leo tumepotea hivi kwamba wakikwambia wewe ni Mungu ni kama nakufuru. Ya tumepotea hadi ufahamu haupo, sisi ni akina nani na tumekuja kufanya nini? Wakikwambia ndugu wewe ni Mungu, sasa jamani sisi tukatenda dhambi bure. Yeti mimi ni Mungu, si kufuru hizo eh? Wone radi siji katupiga. Mtu mmoja anasema Hawa alifanya zina, akasema radi siji kanipiga pamoja na huyu mtu. Amepoteza ufahamu mpaka ajue asili ya dhambi ni nini. Kwa baba na mama yake walitendaga nini mpaka wakaanza kufa. Yeye anajua ni kula embe. Ni kula dodo. Sasa namwambia ni uzinzi Edeni. Amepoteza ufahamu mpaka naogopa kutaja hilo jambo. Ni kama umetenda dhambi. Wewe ni Mungu kabisa. Sasa wewe Mungu afananishwa kiwewe. Unaona jinsi ambavyo tumepotea? Tumepotea hivi kwamba hata tujijui sisi ni nani. Tunajua sisi ni vitu duni, vya ovyo, wanyama kabisa, ovyo. Ni kwa sababu tulipotea na mikondo ya ufahamu ikaziba, mikondo ya mahusiano na Mungu ikaziba. Mungu akitaka kuja, mifereji yote ilishaziba. Mahusiano na mwanadamu haipo. Tuna mawasiliano na dunia. Kuhusu kutenda dhambi, sisi ni wajanja sana na wazoefu. Hata ni kitoto tu kidogo hapa kina lamba asali, kinaiba au ni sukari au ni nyama, kisha kuona hakuna aliyemfundisha hiyo, mikondo yenyewe imefunguka kwamba ni dhambi na anachofanya ni dhambi. Yeye anajua kabisa, na anavyoiba anajua kuiba,
Atusimfundishe chochote, kamfungia hapa amezaliwa ni binti au ni kijana wa kiume, ukaacha akakuwa kafika umri wa kuwa mtu mzima. Utaona anachowaza ni dhambi. Kwa sababu asili dhambi mifereji ya nini? Ya mikondo ya Mungu ilishaziba, ila ameziburiwa na dunia. Dunia ndio iko kwake. Wewe leo omba maombi mara kwa mara. Baadaye unanua runinga nyumbani, utaanza kukesha na runinga seple. Yenyewe inakukishika Biblia usingizi. Ukinunua simu mpya unakesha nayo. Nini? Mikondo ya Mungu inaziba, imeshaziba ya dunia yenyewe. Kwazi. Wakwambia unaumwa kansa, imekumaliza karibu, imeshakula nani upande mmoja maini imemaliza. Watoto mimi hivi ndio kwa heri. Lakini Mungu akikwambia kwa kupigwa kwake umepona. Hiyo anasema bado. Wanakuombea anasema lakini aliniombea pastor lakini naona bado. Bado. Ila daktari akikwambia una ugonjwa fulani yenye unaamini. Na ugonjwa fulani. Na kicho gundua ni chombo. Chombo cha kisayansi ndio kimekagua mwili kikagundua. Lakini aliyekuumba na kuambia vile amekuponya unakataa. Unaona jinsi ambavyo mikondo ilishaziba? Tuko na wakati mbaya. Sikiliza. Akapoteza kile ambacho Mungu Baba alimwekea hapa duniani kufanya. In other words, kwa maneno mengine, all the plumbing, yani mfumo yote ya mikondo, mifumo yote, as it was, kama ilivyokuwa in our brain, kama ilivyokuwa katika nini, katika ubongo wetu, and the outlets, na zile mikondo, na ile mikondo ya kutoka, mikondo ya kutoka, yani mfumo wote, kama ilivyo kwenye ubongo kuna mifumo. Ukiangalia ubongo una viwaya waya, una mikondo kondo. Sasa Mungu aliumba mikondo kiroho, mikondo ya kuwasiliana na yeye. Sasa na vinjia vyote vya kutokea, ambavyo vinjia hivyo, the faith, imani, has been closed up, vimejifunga, with the business affair, kwa mambo yetu ya shughuli, kwa mambo ya shughuli zetu, yani shughuli zetu tunazotenda kila siku zimeziba hiyo mikondo. Ni shughuli tu, shughuli, mambo ya Mungu. With your home life, na maisha yetu ya majumbani, domestic things, mambo ya nyumbani, it is all become so corroded up with that until God can operate through those channels. Yani tumechukuliwa sana na mambo hayo mpaka Mungu hawezi kutuendesha tena katika hizo channel, katika hiyo mikondo that he made a man for, ambapo Mungu alimfanyia binadamu kwa ajili ya. Tumechukuliwa na shughuli ya mambo ya dunia na mambo ya nyumbani, yametuchukua paka mirija yote, mikondo yote ya masana na Mungu imefungwa. Hata Mungu hawezi tena kutenda kazi nasi kupitia hizo channel, kwa sababu tumechukuliwa na mambo mengine. Wewe wazia unaenda kwa jamaa kwamba una shida. Sasa subiri basi nitakuona baadaye. Afana shule. Manake kwako wewe hivyo vitu kwake si muhimu. Ana mambo mengine muhimu. Baadaye ameshafika huko anakupigia simu. Sasa bwana, samahani, kuna jambo nashughulikia, labda tuonane kesho saa 11. Na umetoka huko Madibira, umefanya safari kuja kumfuatia. Sasa samahani, unisamehe sana. Amechukuliwa na mambo mengine. Ndivyo Mungu tunavyomfanya. Tumechukuliwa na mambo mengine kiasi kwamba mambo ya Mungu baadaye. Huku tuliumbiwa mambo hayo ya Mungu, ndio tulioumbiwa kuja duniani kuyafanya. Ni mambo ya Mungu, mengine haya ni ziada. Ndugu yangu, nitashona kiatu pale kwako kwa fundi, wakati nasubiri wajibu wa Mungu, wakati nasubiri kile Mungu aliniumbia duniani kufanya. Ikifika ibadani ndicho aliniumbia. Nitaacha kushona, nilikuwa nashona ninaposubiri wajibu. Sasa wajibu umekuja, naacha kushona, naweka na viatu, na wateja hapa naambia samahani, naenda kwa wajibu nilioumbiwa hapa duniani.
Nikisha marizana na Mungu, naposubiri wajibu mwingine ndio narudi tena kubrush. Nasubiri aniagize tena. Kwa lugha nyingine niko macho kuniambia ani, unataka tena nifanye nini? Paulo akamwambia Mungu, "Wataka nikutendee nini?" Kwa lugha nyingine, niliumbiwa nini kuja duniani Paulo kutenda? Hicho ndicho nataka nitende. Wakati na kusubiri ndio naendesha boda boda. Muda ukishafika wa Mungu nafunga boda boda, naenda ibadani kwanza au naenda kwa Mungu kwanza na malizana naye. Nikishamalizana naye baba nyingine saa kwa sasa basi unaweza kaendana nani. Ni kama tu dereva wa serikali umeajiriwa kwaja kumwendesha huyo boss. Ukishamwendesha yuko ofisini, utakaa unamsubiri. Ndipo pale unapokaa ndio unaweza kufanya kitu fulani wakati unasubiri. Ukishasikia tu hello nini, unasema niko hapa boss, niko hapa. Ndicho kitu unacholipiwa mshahara. Ndio kazi yenyewe. Hata sasa mimi ni dereva wa serikali, maana yake ndio kazi yenyewe. Ila utafanya zingine wakati ule wajibu umesimama. Hivi ndivyo tunapaswa tumabudu Mungu. Ndivyo tunapaswa tumtumikie Bwana. Tufanye shughuli nyingine wakati tunasubiri. Lakini wajibu wenyewe ukifika, tusimamishe kila kitu. Tuende tukatimize ule wajibu alituumbia. Tuko pamoja kanisa. Kama tutajali hivyo, hakika Mungu ataonekana kabisa. Lakini tumechukuliwa na mambo na shughuli na maisha haya yametubeba paka ndio wazo kuu. Mungu anapatikana wapi? Akasema siku hizo zitakuwa akasema zitakuwaje? Watakuwa wakijenga na kufanya nini? Wakijenga na kupanda, wakioa na kuolewa, wakila na kunywa, wakiuza na kununua. Nabii akasema kuuza na kununua ni kawaida ya maisha ya mwanadamu, kupanda na kujenga ni kawaida. Akasema lakini anachozungumzia watakuwa wamechukuliwa na hayo mambo mpaka mambo ya Mungu kwao hayana maana. Sasa tuangalie maskani ya uzima hapa, maskani ya Branham Sumbawanga hapa. Tuangalie tusije tukachukuliwa na hayo mambo, ambapo tunachukuliwa na hayo mpaka mambo ya Mungu ndio yanageuka kuwa ya ziada, afu ya kwetu yanakuwa namba moja. Lakini tufanye mambo ya Mungu ndio namba moja, ya kwetu yawe ziada. Na hapo ndipo tutakuwa tunarudi kwenye chaneli yetu. Hapo mikondo itaanza kufunguka. Ukitaka mikondo ifunguke hata kuanzia leo na kuendelea, huenda si muombaji sana. Nakutana wapendwa wengi sana wanasema, "Wajua pastor, mimi si muombaji sana vile kivile." Lakini wewe ni muombaji sana. Ila wewe tu hujataka kuwa hivyo. Anza kupiga zoezi kidogo kidogo. Yakobo alijua kuwa mzaliwa wa kwanza ni gumu. Wewe umezaliwa ni wa pili, afu kuna katote yuko mbele. Katote ni kifipa. Yaani wa kwanza. Wa kwanza yuko mbele, ni kaka mkubwa. Afu wewe unataka kuitwa kaka mkubwa na wewe ni dogo. Hilo jambo kiakili inawezekana? Lakini jamaa alingangania mpaka kapata. Kwa lugha nyingine alianza kuipigia nini? Mazoezi. Kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza. Yaani mpaka yule Esa akasema yule dogo hana akili. Ni mjinga, mbavu kabisa. Yaani anakuaje wa kwanza? Maana hivyo sema, nataka dego, anasema degwe. Nipe haki ya mzaliwa kwanza nikupe. Akajiwa dogo ni pumbavu. Sasa anachukuaje? Sasa unataka wewe uitwe wa kwanza? Sasa ndo nipe hizo dego. Na jamaa njaa imemmasewa. Dogo, chukua uitwe wa kwanza. Tena kama vile namkebehi. Chukua wewe wa kwanza. Akasema niapie kwa Mungu. Unaka dogo alikuwa anajua mashiko. Yaani tuwekeane ushahidi, Mungu awe shahidi kwamba tumeuziana hapa. Do jamaa akakubali bila kujua inagharimu nafsi yake. Akasema, hiyo na kuapia kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Ndio akasema nashukuru kaka. Sio degu tu, nakupa na mchuzi wako. Maana aliona amepata kitu cha maana kuliko vitu vyote. Akasema kaka, hiyo ndio kwa nawinda maisha yangu yote. Nakushukuru kaka. Kaka nakushukuru. Sasa mimi ni kaka yako. Na jamaa anabuga saa, dogo haina shida. Haina shida. Wewe hatu sema mimi ni mdogo wako, hamna shida. Ya ana
ina Biblia nasema alikuwa anasema jambo hilo haiwezekani. Kumbe Mungu amelitiki. Ikafika mahali jamaa anataka alisha sawa aliuza. Anataka eti ampikie babake afu ambariki. We mama akaingilia kati. Sasa ulinunua. Gombania hiyo nakwambia kaka yako hivi anaenda kuna nini. Sasa nikwambie chukua hiyo nafasi babake akubariki. Nafanyaje mama? Mama yake akamsaidia. Fanya hivi. Jiweke ngozi humu. Afu piga perfume ya kakaako. Ingia vaa na mavazi ya kakaako, afu ingia. Afu mwambie baba nimeifanikiwa. Akaenda. Kwa hiyo usiogope wala usitetemeke. Na Mungu siku zote anakuambia usifadhaike wala usiogope. Usitetemeke. Kwa Mungu kuwa jasiri, usiogope. Tena akatia nguvu asa enyi kundi dogo msiogope. Baba yeye ameona vema kwa Paulo ufalme. Usiogope. Hata kama maisha kama tetete yanakushinda kiroho, usiogope. Hata kama jana ulianguka, inuka tena. Sema mimi ni mwaminio. Na jana mambo hayakuwa mazuri, mwambie naanza na moja. Hata sitakubali. Mimi ni mwamini. Kadri unavyoendelea hivyo, dunia inalegea. Dunia unaivunja nguvu. Baada ya muda utashangaa umeshinda. Hivi ndivyo tunavyoweza kushinda dunia. Anza kupiga zoezi. Kwa nini hii roho imeniandama? Kwa nini mambo hayakai vile yanapaswa kukaa? Naanza kuomba hata angalau kidogo. Mwingine anasema, "Pastor, siombi vile nataka niombe, yani ni mhakike kabisa." Nikasema, "Sasa fanya hivi. Anza kuomba kikavukavu hivyo hivyo." Ombaga kikavukavu. Sasa nikiomba hata najisikia usingizi. Omba tu, hata ukija usingizi wewe omba. Na ukija usingizi lala. Ukiamka endelea kuomba. Wala usijali. Kwamba ulikuwa unaomba kasinzia. Kwani hata inahusiana? Wewe unaomba kalala usingizi. Okay. Ukiamka endelea. Huku naamka sasa, asante Bwana, asante Bwana. Maana umeamka. Hallelujah Mungu, nakushukuru. Na wakati mwingine katika kulala ndio unapata na ndoto nzuri za Mungu. Naanza kuomba na piga miayo. Piga miayo kimaliza endelea kuomba. Kwani hata kuna shida? Nikishaanza kuomba tu. Sawa. Kwenye miayo humo muendelea. Afu kimaliza miayo endelea kuomba. Baadaye ibilisi anaona hata anachofanya hakina maana. Huwa anaachia. Kadri unavyoomba, niwaambie unavyoomba kiroho, sasa tunasema ni kuchimba. Ni bomba limejaa takataka za zamani, limekuwa la mwaka juzi. Kwa lina takataka nyingi, maudongo, mavitambaa. Vitu gani vimebana kwenye hiyo bomba hadi maji hayapiti? Sasa unajaribu ushindilie kichokono hata kiingii. Anza kuparua hata kidogo kidogo tu. Kimoja kimoja. Unasogea. Endelea hivyo hivyo. Kwa unapoomba unafungua bomba, hizo channel, hiyo mikondo unaifungua. Utakuwa unaombaga siku usiyotarajia. Mna mazingira usiyotarajia. Mimi nakwambia nilichopitia. Kwa hiyo nakwambia kwa uzoefu. Na muda usiyotarajia, wakati mwingine hata umechoka, siku hiyo unasema tungoja niombe, na unashangaa usingizi chwa umekata. Ukishakata unashangaa unaingia kwenye hali fulani nzuri. Unashangaa bubujiko. Hiyo imekukamata hiyo. Hiyo ikisha kukamata hiyo, endelea. Usijali tena mambo ya usingizi. Utaendelea. Wasa huyu amechanganyikiwa. Wasa we mtoto ni Mungu. Utashangaa inakuingiza ndani kabisa, afi na kupoteza ufahamu, inakuwekea amani inayopita akili zote, afi na kuwekea roho wako. Kitoka hapo tenzi ni mpya, Biblia ni mpya, jumbe ni mpya. Weka ya brana hapo, unaona machozi yanatiririka. Soma jumbe hapo, machozi haya yanatiririka. Umeingia kwa bubujiko, hajapita muda unakamata simu.
Pastor, Pastor Bwana kubariki Pastor. Na shukuru Pastor. Nimeelewa unachotuambiaga. Mungu, Mungu unamwagika kwenye simu na inaanguka na Pastor kula na kuombea na mambo yameshaiva. Lakini ulianza pole pole. Usiseme tu itakuja yenyewe. Haiji. Unasema unajua bwana hivi vitu sio vya kujitahidi. Yenyewe itakuja. Haiji usipoanza. Anza ya kibinadamu. Paulo akagundua akasema nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia. Nitaomba kwa akili pia nitaomba kwa roho. Anza na akili. Nabii wakati anaanza kanisa akasema anaanzaje vya kiroho wakati vya kimwili hawajui. Alianza na vya kimwili. Sasa wewe utaanzaje na vya kiroho wakati vya kimwili bado huwezi? Nabii akaanza, achia nywele. Hiyo ni ya kiroho. Si kimwili kabisa. Kuachia nywele si kimwili. Usikate nywele. Vaa vizuri dada. Njoo ibadani ukimevaa vizuri. Ndugu, vaa vizuri. Kuwa ndugu mzuri. Ongea vitu vya maana. Kuwa kondoo kwanza ili kuwa aje. Na huwa ni Roho Mtakatifu. Huna budi uwe kondoo. Na kuwa kondoo ni kujitengeneza mwenyewe bila Roho Mtakatifu. Jitengeneze mwenyewe mazingira ya Roho Mtakatifu kuja. Tengeneza mazingira ili Roho aje. Kwa jitengeneze mazingira we mwenyewe kuwa wa kiroho. Anza kusoma Biblia. Ulikuwa huwezi kusoma hata mistari mitatu, soma mitatu minne kwa kila siku. Soma kwenye ujumbe au soma kwenye Biblia popote pale kila siku. Alafu pata kanafasi unaomba mara kwa mara kidogo kidogo. Baadaye unashangaa mawazo ni ya neno. Ukiwaza ni neno. Ukilala usingizi ni neno. Ukitaka kumjibu mtu fulani unamwambia neno. Unashangaa ulikuwa na vya kuropoka vimekwisha. Ulikuwa ukikaa na ndugu au na dada unasema mambo ya watu, sasa unasema habari za neno. Sasa kuna mahali nabii amesema kitu fulani. Sasa usemi tena unajua ndugu Heratano yuko hivi. Unajua ndugu Bruno yuko hivi. Unajua ndugu Juma yuko hivi. Husemi vya hivyo. Umeanza kusema neno. Baada ya muda umekuwa wa kiroho. Baada unashangaa. Pastor anakuja, anatembea mle mlemo kuna soma ujumbe. Na yale yote uliyopitia. Na anapotenda hivi unagundua sio hela tano. Roho wa Mungu ameshika mkondo. Anakufuatilia. Anaanza kufuatilia maisha yako ya wiki nzima. Anasema amejuaje? Haijapita muda roho wa Mungu anakushawishi unagundua ni yeye. Inafungua mkondo pa. Unatamani huyo mhubiri ummeze. Ndio maana unaona wanatoka kule wanawaka waje wanivae hapa. Imefungua mkondo. Kueni wa kiroho wapenzi. Lakini inaanza na wewe. Anza kuanzia leo hapa hapa ibadani. Kwa nini? Kwa sababu unakaa muda mrefu bila kuomba. Unakaa muda mrefu bila kusoma neno. Unakaa muda mrefu bila wewe ni Jumapili hadi Jumapili. Katikati hapo umechukua na shughuli tu na shughuli tu na shughuli. Ebu tuanze. Ile hata ukiwa kwenye shughuli utakuwa na Mungu. Hata ukiwa kwenye kazi utakuwa na Mungu. Wakati mmoja napanda alizeti, hizi mbegu tu za alizeti. Niko kwenye kiwango. Napanda na muwazia yeye. Sikuelewa kichoendelea. Nishatupa kajembe kule. Nishaviringika kwenye pilau. Walimo lima na pilau. Nimepaza sauti. Narudi kijijini nakuta zimeenea. Mtoto Edward amesha kichanganyikiwa. Amepiga makelele huko mashambani. Nilikuwa na Bwana muda wote. Niko shambani niko na Bwana. Bustani niko na Bwana. Barabarani niko na Bwana. Na ibadani niko na Bwana. Popote uko na Bwana. Ndicho kitu tulichoumbiwa. Maisha yenyewe mwanadamu ni mafupi. Utamtumikia Mungu lini? Kama ni dunia ulishaitumikia vya kutosha. Na dunia haishibagi. Ulishaitumikia vya kutosha. Wale mliopita miaka 50, tayari muda wenu ni mdogo. Mwambie shetani, we yatosha. Muda uliobakia ni wa Bwana. Na pia ametueleza kama Mungu angesema Branham unataka umalizi, unataka nikupe muda gani nitumikie. Nabii akasema afu Mungu anipangie. Aseme Branham na miaka 100. Na kutengea miaka 25 mara 4. Unataka muda upi umtumikie Bwana?
Asa ningesema mwishoni. Na binti ametuchagua sana, ningesema mwishoni. Asa kwa sababu muda wa kwanza ningependa vitu fulani. Sio ni na mipira, sio na vitu gani. Ametaja umri huo. Na muda fulani ingekuwa hivi, na muda fulani. Mwishoni nataka niwe vizuri. Kwa wewe yote na umri wote ule, ita maisha ya mbeleni ni ya mwishoni mwako. Sasa hata ujui utafikisha 50. Hata ujui utafikisha ngapi. Hiyo ulionayo ite ni ya mwishoni. Mwambie ibilisi yatosha, nimekutumikia sana. Sijai kupata faida zaidi ya hasara. Sasa yupo bosi mwingine. Leo shetani na kutariki. Sio kukutariki tu na kuua. Maana nikikutariki, nikolewa na Yesu, nitakuwa mzinzi. Sasa na kuua. Ufe kabisa, nibaki mjane. Maana mjane huwa yuko huru kuolewa na yeyote. Sasa nakwambia shetani, kwanza leo mimi ni mjane. Wewe umekufa kwangu. Anza kumtumikia Kristo. Anza na kidogo, kidogo. Kidogo, kidogo. Mbeleni utaniambia. Moto utawaka. Bwana awabariki. Tumezurumiwa pakubwa penzi. Simameni. Tulisha zurumiwa pakubwa. Wazia wewe ni Mungu. Afu kuhari hiyo. Afu kumbe wewe ni Mungu. Wazia uwe mtajiri na mtoto wa mfalme. Afu nafanya kibarua kwa mtu. Mshahara 20,000 kwa mwezi. Nguo zimechanika. Kumbe kwenu wewe ni mfalme. Ni mwana wa mfalme. Na wewe ni mfalme. Adam, mwanadamu, alipoteza asili yake. Alipoteza uungu wake. Alipoteza uwana wake. Alipoteza haki ya kuwa na uzima milele. Alipoteza uhusiano wake na Mungu. Akapoteza urafiki wake na Mungu. Akapoteza ushirika wake na Mungu. Akapoteza imani katika Mungu. Akapoteza ufahamu. Akapoteza mamlaka na utawala. Akapoteza kuwa ni mfalme wa dunia hii. Akapoteza urithi na miliki yake dunia hii. Amepoteza kila kitu. Kwa nini usimwambie Mungu chana wa leo kwamba nimeona kile nilicho, na nimeona dhuluma ya shetani alivyonionea. Ananitumikisha kwa vitu ambavyo ni vichafu vya dunia hii, na mimi si wa dunia hii. Dada, ndugu, ninyi ni wana wa Mungu. Hata kama dunia haiwajui hivyo, ndivyo mlivyo. Na ulimwengu hawezi kuwapokea wala hawezi kuwatambua, kwa kuwa hawakumtambua Bwana Yesu. Na nyinyi ulimwengu hauwatambui. Hata hivyo, neno limekuja likujulishe kupitia Nabii Branham. Mungu anakuambia, wewe ni Mungu, mwana wa Mungu. Nawe una mamlaka juu ya chochote. Una mamlaka juu ya magonjwa yote. Una mamlaka juu ya pepo zote. Umepewa mamlaka hayo. Unaweza ukashinda vyote. Mwambie Mungu, nasikitika kuona nimezurumiwa muda mrefu hivi. Hajarishi umepima una magonjwa mangapi. Usiangalie hayo magonjwa. Mwangalie Mungu alivyo mkubwa kuliko magonjwa. Wandugu na wadada na watu mbalimbali wamekuja. Wakati mgeni nimekutana hali hizo. Tatizo lao ni kubwa, wamepima hospitali ni kubwa, linapita akili. Nami ningeliwaambia usiwazie hivyo. Mwazie Mungu alivyo mkubwa. Umepewa rufaa, unaenda huko mbele. Hata usiwazie ni tatizo kubwa vile. Ukifika watakwambia tu ni tatizo dogo. Na Mungu akaunga mkono. Na baadhi ya wengi wamekwenda mahali fulani. Walipofika wanaambiwa na daktari, tatizo lako ni dogo. Hata si hivyo unavyowazia, ni hivi tu kidogo. Juzi dada ametoka na manyele hapa hospitali ya mkoa, wakapima kukuta mifupa yote miwili imevunjika. Nasi tulileta michango hapa, tulihitiza mkatoa. Na wakawa wamekufa moyo kabisa, kwa sababu tatizo ni kubwa. Walijua litatibiwa hapo hospitali. Lakini wakaambiwa ni rufaa Mbeya, na ikishindikana ni Dar es Salaam. Na ndugu hana uwezo.
Nikamwambia ndugu, wewe ni shemasi mzuri unaisimamia kanisa. Huu ni wivu wa shetani. Tatizo haliko hivyo. Haijarishi wamekwambia. Likatae. Tuna haki ya kukataa mabaya. Yona alikataa. Amemezwa na mnyama, kinyangumi kimemeza na yuko chini ya bahari. Akasema hapana. Na ikakubalika. Alipokataa na Mungu akaunga mkono. Kataa umaskini, kataa magonjwa, kataa hali duni, kataa kudhulumiwa. Sema hapana. Afu jitamkie wewe. Jitamkie unavyotaka. Mungu anaunga mkono kile unachoungama kwenye mdomo wako. Kili mafanikio. Kili uponyaji. Kili utajiri. Usikiri ufukara. Usikiri kushindwa. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Daudi mdogo hakuangalia Goliath. Aliangalia Mungu alivyo mkubwa. Akamwambia Goliath, wanijia kwa mikuki na kwa chapeo na kwa nini? Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Akasema kichwa chako leo nitakata. Na upanga hana. Alikuwa hana upanga. Sasa nitakata kichwa chako. Sasa nakuuliza, alikata hakukata? Jitabilie. Hapo pulipo simama, jitabilie. Kwenye ujumbe, yote yanawezekana kwa mwaminio. Yote yanawezekana. Baba, nimesimama hapa kama mtumishi wako kumlaani shetani na kazi zake zote. Nazivuruga kazi ibilisi katika maisha watu hawa kwa mamlaka tuliopewa kama watumishi wako. Kuvunja kila nguvu ya shetani kwa njia ya maombi, kwa imani. Naamini Mungu mpenzi, nimepata kibali machoni pako kwa neema ya kwamba niwe mtumishi wako chini ya ujumbe wa Malaki 4, chini ya nabii wangu William Marion Branham, kwa uongozi wa Roho wa Mungu na kwa mwito ulioniitia. Niko hapa kumsai shetani. Shetani, achia maisha watu hawa. Wewe ni kiumbe kilichohukumiwa. Wewe umelaniwa ibilisi. Na wewe umehukumiwa tayari. Na wewe huna nguvu yoyote juu ya wana wa Mungu. Na kusai waache watu toka ndani yao. Toka shetani. Waachie watoto wa Mungu. Wao ni wana na binti za Mungu. Asili yao ni Mungu. Wana mamlaka juu ya chochote. Baba, nami nawadai watoto hawa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Watoto wa kiume na wa kike wa Malaki 4, ninawadai warudi mahali pao katika Kristo Yesu. Warudi mahali pao, wajitambue kwamba wao ni wana na binti za Mungu. Wasaidie. Wamezulumiwa vya kutosha. Sasa tunamwambia shetani basi. Kama Farao aliyetawala wana Israeli kwa muda mrefu, ilifika mahali Mungu akasema basi, na akamtuma mjumbe kusema basi, Farao basi, yatosha kuwatawala. Sasa wanataka akamtumikie Mungu. Tunaiambia asili ya dhambi sasa basi. Maumbile mliopotosha mambo ya kweli, tunasema basi. Shetani uliopotosha maumbile ukaacha tukazaliwa mahali sio petu, sasa basi tumerudi kwenye neno liloagizwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba Adamu angezaliana mwenyewe kwa neno lilonenwa katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni mzao wa Adamu wa lile neno lilonenwa, tena ni Adamu wa pili aliyekuja kutukomboa. Tunakushukuru Mungu kurejesha. Turudi kwenye chaneli. Turudi kwenye laini yetu ya kuzaliwa na Roho wa Bwana. Tulianza na Roho. Tulianzia kuwa watu roho, ndipo tukawa watu mwili. Sasa shetani amefanya dhuluma, tunakuwa watu mwili, kisha tunakuwa watu roho. Sasa kwa kuwa tumefanyika roho, tunaamini utauleta ule mwili usio na dhambi, ule mwili utakaoumbwa na neno la Mungu. Mungu, kwa mamlaka haya uliotupatia na kwa umbali wa ujumbe uliotufikisha, naomba watu hawa wafunguliwe mchana huu wa leo. Wasaidie wadada na wandugu wafunguliwe, wawe ni viumbe vya Mungu vyenye mamlaka kuanzia hapa ibadani na kuendelea. Wao sio wa kushindwa. Neno limesema, niliona kanisa lina ila wala kunyanzi,
Mungu alishaliona utukufuni tayari, lilishafika mbinguni tayari. Hivyo wapo duniani watoto wa Mungu, hebu na hao wawe miongoni mwa hao watoto wa Mungu. Baba, chalia hilo kanisa liwe ni hawa watoto wa Mungu walioko Sumbawanga, wawe ni sehemu ya hilo kanisa. Na waombea kwako mchana huwa leo, chini ya ujumbe huu uliohubiriwa katika njia kukatika katika, lakini utaunganisha mioni mwao, wajue nini ilikuwa ni kinamaanisha, na wakabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunaendelea kuomba na wakati tunaendelea kuinamisha vichwa vyetu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa wakati wako, endelea kusihi, endelea kumwambia Mungu vile unatamani umtumikie, na vile ambavyo umezurumiwa muda mrefu, na vile kumbe ulivyo na haki ya kufanya mambo ya Mungu kwa uhuru kabisa bila kuzuiliwa na chochote. Na shetani ni kitu kidogo sana. Kataa hali hiyo, kataa. Kataa kuzurumiwa kiroho, kuwa mwenye amani na furaha. Ondoa huzuni, ondoa misongo ya mawazo. Ondoa kuwazia watu waliokukosea, endelea kuwazia wewe, mahusiano yako wewe na Mungu. Acha fulani alivyokukosea, ana mengi sana ya kukosea bado, na pengine hata atakosea tena, lakini usimwangalie mtu, jiangalie wewe na Mungu. Mwambie Mungu, mimi nimefeli mbele zako, lakini sasa najaribu tena, nainuka na kujaribu tena kama Yakobo wa kale mpaka nifaulu. Mama, chochote unachotaka Mungu akutendee, sisi tuko hapa duniani, tumekutana kwenye ujumbe, naye Mungu ametupa kitu cha kutusaidia. Mama, Mungu akupe haja ya moyo wako, na kuombea kama mtumishi mdogo wa Mungu. Naamini Mungu atayapa kibali maombi yangu madogo, lakini maombi ya imani, kwa kuwa ninaamini kile ninachohubiri kwamba ni kweli, na sivyo nisingehubiri. Ninaamini sisi ni wana na binti za Mungu, tuna mamlaka juu ya chochote. Pokea haja ya moyo wako. Yesu alisema, mkiwapa, mkiwa na vitu wapeni watu. Petro akamwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho. Dada, mimi naamini Mungu alinijalia kunitokea kwa nguzo ya moto, akagusa maisha yangu. Ikiwa nimeguswa na hicho kiumbe cha kimbinguni, kama kweli nimeguswa, ambapo naamini niliguswa, kama hicho kitu ni cha Mungu, hebu na kije kikuponye. Hicho cha Mungu, hicho cha Mungu, si cha hela tano. Mungu alinitokea ili asaidie watu kwa huduma hii ndogo. Mama, urudi nyumbani, haijalishi ni shida gani, hata sihitaji kuijua, Mungu aijua, na akufanyie hivyo unavyotaka kufanyie. Wewe ni mtu mzima, hujatoka kitini kuja hapa kufanya maigizo, umekuja kama ukimaanisha. Naamini Bwana Yesu katika siku za mwili wake angesimama hapa mbele na uje na akuwekee mikono, shida yako ingekuacha. Sasa badala yake aliacha roho wake na akaliachia kanisa kazi azifanyazo, kwamba nasi tungezifanya, kwa kuwa ameenda kwa Baba, yuko hapa kutusaidia. Mama, sina chochote cha kukupa changu mimi kama hela tano. Nilicho nacho ni ujumbe Mungu alionipatia moyoni, na ufuno huu mzuri alionipatia, ndio niko nao. Kwa kipawa hiki kidogo, Yesu na aje akusaidie, shida yako ishe, ukashuhudie siku moja hapa kanisani kwamba siku ile nilienda pale, mchungaji akaniombea ombi la imani, Mungu alinitendea jambo fulani. Na iwe hivyo kwa utukufu, kwa sifa za Yesu na kwa heshima Yesu, kwa kuwa kiumbe kimetugusa, na kiguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Baba, wapo watoto wako wengi hapa kanisani, wana haja mbalimbali, nami naamini kuna kitu fulani kilichowasha moyo wangu moto tangu siku hiyo 2000, tangu siku hiyo 1997, tangu 97 mpaka leo hii. Hicho kiumbe cha kimbinguni kiliamulika maisha yangu, na kikanionyesha ujumbe wa saa, na kikanipa huduma hii
ya kuwasaidia watoto wa Mungu. Baba, nisamehe kwa uzembe nilionao na uduni nilionao. Wakati mwingine sijajua jinsi ya kuenenda. Naomba uniongoze na unisaidie. Niko na kundi la wanaume na wanawake wako hapa. Kamwe siji hapa kujionyesha jambo lolote, bali kwa neema yako na kwa huruma zako umeniongoza niwe na ujumbe huu. Naomba uwaponye wote, wasaidie, wape haja za mioyo yao, mambo ya kiroho yaliyokufa ndani yao yafufuke, na wawe hai katika Bwana. Mioyo iliyosinzia inuke sasa, na wakutumikie Mungu wa Branham. Nguzo ya moto iwarudie tena, kwa kuwa wanatubu warudi kuwa na tabia ya kondoo. Huwa mpole wa Mungu uliyekaa kwenye tawi la amani, na urudi tena ibadani na kuwatembelea hao wapendwa katika Bwana. Mungu nawatendee hivyo na kuzidi. Roho wake yuko hapa kutusaidia, kutupea kila kicho kizuri na kicho chema, kwa kuwa vitu vyema vyote vyatoka kwa Mungu. Mungu nawape vitu vyema vyote mnavyohitaji hapa ibadani na huko kwenye simu iliyojiunganisha. Mungu wa mbinguni nawasaidie mnapotoka hapa ibadani, hicho kiume cha kimbinguni kiafuatilie maisha yenu na kuwasaidieni. Kama kuna wenye mili midhaifu, waponye Bwana Yesu. Kama kuna watu ndoa zinasumbua, ponya ndoa zao na uwasaidie wakaishi vizuri kama mme na mke, ndugu na dada, mwana wa mfalme na binti wa mfalme. Wasaidie wakamalize tofauti zao, uwasaidie. Yatosha magombano waliopitia, yatosha ugomvi waliopitia, yatosha shida walizojitesa maisha yao yote ya ndoa. Sasa warejeshe kupendana kwa moyo kama mke na mme, na ndugu na dada wanaoenda mbinguni, na wakabidhi kwa Mungu ndoa yenu ipone, na Bwana Yesu awatendee mema yote, na muishi mahali pa raha nyumbani mwenu mkifurahia ujumbe wa Mungu, mkiweka kanda za Branham na picha za Branham kwenye ukuta wenu. Na Bwana Yesu Kristo abariki nyumba hiyo, ibarikiwe nyumba hiyo iliyomkaribisha Yesu, na iwe hivyo kwa utukufu na kwa heshima jina Bwana Yesu Kristo. Wakati mmoja nikisimama mimbarani kutanoni, naye akaniambia kwa sauti isiyosikika masikioni bali moyoni mwangu, akasema wakitengeneza maisha yao shida zao zitakwisha. Nami nikawaambia hivyo kwa kuwa nilikuwa na ujumbe unaosema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na mwishoni mwa ibada hiyo, hali fulani ya kiungu ikaja na kupita ibadani. Ndoa iliyokuwa imekuwa na shida karibuni miaka 6, walitazamana machozi yakawatoka mme na mke, wakaenda kukumbatiana, na ikarudi hapo mkutanoni, wakarudiana, wakatoa ushuhuda vile ambavyo wametesana miaka yote. Kwa nini singekuwa hivyo kwako mchana wa leo? Kwa nini unatesana na mpenzi wako? Kwa nini ndoa imekuwa jehanamu badala ya kuwa paradiso? Kwa nini usikataa hiyo roho iliyoleta mafarakano nyumbani mwako? Kwa nini msitane hapa ibadani na kusema rafiki, kipenzi, dada mzuri, mke wa ujana wangu na mme wa ujana wangu, kwa nini tunatesana wakati tulipendana? Shida iko wapi? Kwa nini msimalize hiyo tofauti hapa ibadani? Jirudieni hali yenu ya asili, ninyi ni wana na binti za Mungu. Pendaneni. Ondoeni chuki, chuki ni ya shetani. Karibisheni upendo, pendo ni wa Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Sogezeni amani ya Mungu nyumbani mwenu, na amani yake iwatawale. Popote ujumbe utapokelewa, tunatangaza amani, shalom ya Mungu iwe pamoja nanyi nyumbani mwenu, kwa kuwa tumeamini ujumbe wa shalom. Dada, ndugu, maisha yako ya kiroho yamekuwa matatani. Na umetabika sana. Hujui hali hiyo ngumu itakuacha lini. Na umepitia jangwa la vya kutosha. Joto kali, mchanga mwingi. Maisha kujisukuma,
na hali ni ngumu. Hupati popote kijito cha maji. Umekuwa mkame mkavu. Ibadani na nchi ya ibada. Hujapata bubujiko hata kidogo. Hata unasema nini kimenipata? Mungu wa Branham yuko hapa kukusaidia. Nami mchana huu najisikia kuwaombea. Kama mtumishi mdogo wa Mungu, naamini kuna kitu fulani huniambia, jambo fulani la kufanya. Naamini hunisukuma kitu fulani, kikanisukuma kutenda jambo fulani kwa ajili ya utukufu wake. Unaweza ukainua mkono kasaa, pastor, mimi ndio nilikuwa wa kiroho, sasa najihurumia mwenyewe. Najisikia kama Samson. Nimekuwa ovyo sana mpaka sijui hatima yangu ni lini. Naona nazidi kudidimia kwenye ukame. Na nazidi kuwa mpagani baada kwa kiroho. Na hali fulani inaniacha mara kwa mara. Na nimekuwa nikitenda mambo ambayo nilikuwa standi huko nyuma. Paka nasema hivi, hii ni nini? Mbona nazidi kuwa mpumbavu? Uko tayari nikuombe? Na hali nzuri itakujia hapa hapa. Hapa hapa. Namwambie Mungu stoki hapa mpaka unibariki. Mwenyezi Mungu, kuna raha gani duniani zaidi ya kuwa na Bwana? Mungu, maisha ya Mkristo mazuri ni yale yaliyojaa bubujiko ya Roho Mtakatifu. Na kukuimbia nyimbo na kupiga mayowe. Na hiyo ndio ulimwambia mwanadamu apige mayowe na kukushangilia, huku machozi yakishuka mashavuni mwake, na moyo uliopondeka na ulio unaobubujika na mnyenyekevu na unaotetemeka usikiapo neno lako. Tenda hivyo, rejesha na uponye mioyo na watu wawe wa kiroho, kwa kuwa walishawahi kukugusa wewe na ukawagusa. Naomba tena waguse tena Bwana, waguse tena chana wa leo kwa ujumbe huu tuliohubiriwa. Mwanadamu amepoteza asili yake katika kule kuanguka, lakini amerejeshewa kupitia ujumbe wa Branham mahali pake katika Kristo na kile aliumbiwa hapa duniani kukifanya. O Mungu, ulivyo mwema na mzuri, na ujumbe mzuri uliohubiriwa vizuri katika hali ya kiroho na kufafanuliwa vizuri hata watoto wadogo waweze kuelewa kama sisi. Tunakushukuru kutupea nabii mzuri William Marion Branham. Tunakushukuru kutuma vipawa vizuri sana. Tunakushukuru kutupa roho mzuri wa Mungu na moyo mzuri wa kututumikia Bwana Yesu. Hakika unatupenda. Wewe ni zaidi ya mama kwa mtoto mchanga. Una huruma kuliko huruma ya mwanadamu. Huruma yako ina msaada. Huruma yako ni ya Msamaria jirani mwema. Humwachi mtu akihangaika hapo. Unashuka na kumbeba na kumshughulikia kabisa. Tushughulikie kabisa. Yesu ulisema wewe unashughulika sana na mambo yetu. Na tukutwike fadhaa zetu zote. Wabariki watu hawa, nami naomba kwa ajili yao. Nami ni miongoni mwao. Naomba hali ya kiroho iturejee. Tuwe watu wa rohoni wanaona maono, nguzo ya moto na bubujiko na uwepo wa Mungu, wakinena rohoni na kuomba rohoni na kuwaombea wengine. Tupe upendo wa kiungu tukihurumiana moja kwa mwingine. Tusaidie. Acha tumwagike humo ndani katika uwepo wa Mungu. Tuondoe kwenye ukame, tuingize kwenye bubujiko la kiungu, mahali maji ya uzima yanatiririka. Katika jina la Yesu Kristo, pokeeni wote mnaohitaji, na Bwana Yesu awapee, kwa kuwa tumeomba kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nawe una madeni na shida na maisha ya ukame ya kimwili, na hali yako ya maisha inazidi kudidimia, na vipato vyako vyote vinazidi kufifia, yupo Mungu wa John Shariti. Yupo Mungu wa dada Hati Wright. Yupo Mungu aweze kunena kindi wakawepo mahali hakuna kindi. Yupo Mungu wa Elisha na yupo Mungu wa Elia, aweze kunena unga usiishe kwenye kapu.
nawe unga umeisha kwenye kapu lako. Waweza kuwa ni unga wa fedha, waweza kuwa ni shida ya school fees kwa watoto wako shuleni, chochote kile unawiwa, waweza kuinua mkono wako nami nikakuombea ombi la imani dogo, nami najisikia kuombea. Mungu akukumbuke katika uchumi wako na kukulipia madeni. Ana njia ya kufanya jambo hilo. Bwana Yesu, moyo wangu unayeyuka mbele zako kwa jinsi ambavyo hatuja kutegemea vile tunapaswa tukutegemee. Ulimumba mwanadamu kutegemea asilimia zote, na hivyo ndivyo ulivyotuumba. Tumeinua mikono yetu juu, Mungu wa mbinguni, utazamaye mioyo uone, tunayopitia unayafahamu. Tunaomba utuponye na haya yote. Wewe ni Mungu unayelipa madeni. Ni Mungu wa yule mjane aliyemwendea Elisha na akasema, mume wangu amefariki nami nadaiwa na mdeni, na wanataka wachukue mtoto mmoja awe fidia, nami sina cha kulipa. Na akasema, una nini nyumbani? Sina kitu ila mafuta kidogo kwenye chupa. Saazima vyombo kwa majirani, mimi na mafuta kwa jina la Bwana, ujifungie ndani na mafuta haya yatapatikana na utalipa madeni. Mungu, bado wewe ni ungali ni Mungu wa yule mjane. Wewe unatazama watu hawa walionyosha mikono, wewe unajua wana nini kidogo cha kuanzia. Kidogo hicho alichonacho cha kuanzia, labda ni tonge moja mkononi kama yule mwanamke msalapta, tonge moja la kuanzia na unga kidogo kwenye pipa na mafuta kidogo, hayo hayo unaanza nayo. Chochote kidogo ulicho nacho, labda ni mtaji mdogo tu ambao hautoshi hata kufanya chochote, hata kulipa kodi ya nyumba, Mungu aguse, mkono wake uguse mahali hapo ulipo napo. Labda ni biashara ndogo ulionayo, popote unacho chochote kicho ndani ya mkono wako, kufanya Bwana aguse na ufanikiwe kuanzia sasa. Tunaomba leo. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 6, na iwekwe kumbukumbu kwa diary yako ya kwamba tuliomba siku ile kwa ajili ya uchumi wangu wa maisha yangu na madeni yangu. Mungu amesikia na kujibu, na iwe hivyo ushuhuda katika maisha yako, na akutendee hivyo. Mungu wa John Charity akutendee hivyo. Bwana Yesu, rejesha mitaji, rejesha biashara, rejesha shamba lenye kustawi, rejesha mifugo, rejesha chochote watoto wako wanachofanya, rejesha kila kitu kikae sawa. Maliza madeni, tufanikiwe maisha. Rejesha uchumi. Tumemaliza kila kitu, wenda tumeuza kila kitu, tumebaki mikono mitupu, lakini kuna kitu cha kuanzia, kidogo chochote kile. Anza nasi hapo Bwana. Wadada wa ndugu, pokeeni haja ya mioyo yenu. Ujumbe ni kweli, nabii ni kweli, Mungu ni kweli, Biblia ni kweli, hajawahi kusema uongo. Tunayemtumikia ni kweli, Mungu ni kweli. Na iwe kweli kama mlivyoomba, iwe kweli hivyo hivyo mlivyoomba, na Mungu awapee sawa sawa na haja za mioyo yenu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.